Mungu wetu uliye mtakatifu, wewe ni Mungu na hapana Mungu zaidi ya wewe. Mkusanyiko huu Bwana wewe unaufahamu, ni watoto wako Bwana, kwa sababu ulisema wawili au watatu wakusanyikapo kwa jina langu nami nipo kati yao. Basi Mfalme, tunaomba kile ulichokiandaa kwa siku ya leo Bwana, hebu kikafanyike Bwana. Naomba ushuke chini ya dari ya jengo hii, uongee na watu hawa, kwa sababu wametoka manyumbani mwao, hawakuja kumwangalia mwanadamu wa wewe yoyote, wamekuja kukuangalia wewe. Basi naomba Mungu ukutane nao Bwana. Hebu Mungu Mfalme, wahudumie sawa sawa na mahitaji yao. Amen. Mungu wetu, kama kuna mwenye shida, kama kuna mwenye tatizo, kama kuna aliye mgonjwa, kama kuna mwenye tatizo lolote, hebu ushughulike naye na ukampe sawa sawa na mahitaji yake Bwana. Sisi tunakwenda kuliangalia neno lako Bwana, naomba uchukue madhabahu hii unene na watu hawa. Niondoe katika madhabahu hii Mfalme, mtafutie kiti mahali fulani, kaniketishe nawe Mungu unene na watu hawa Bwana. Tunajinyenyekeza chini ya mkono wako, tukijua we unaweza Bwana. Kila nafsi iliyokuja ikaingia mahali hapa na iweka chini ya madhabahu yako, we ukaongee nao vile upendavyo Bwana. Tunajiachilia mikononi mwako, nikiamini utayafanya hayo na kuzidi. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amen. Ndugu, nisomee Ufunuo 19 huo. Nasoma katika jina la Bwana. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika heri walioalikwa karamu ya arusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aongeze baraka kwa somo maneno hayo. Naomba tuketi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnafurahi asubuhi ya leo? Amen. Hebu mshangilie Mungu makofi mahali ulipo. Amen. Amen, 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 amen. Basi tutakwenda kuangalia ujumbe unaosema harusi ya mwanakondoo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Harusi au ndoa ya mwanakondoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunajua kwamba leo tuna jambo la ndoa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna jambo la ndoa. Jana wetu hapa, baadaye utakwenda kusikia zile nyapo zao wakiapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunafahamu kwamba hazijaanza nyapo, bali kuna msingi wa jambo hilo ambao ulikuwa umeandaliwa, na walifanya sawasawa na neno la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio maana leo wako hapa wakitangazia jambo kwamba jamani, tumefanya sawa na neno, kwa hiyo tuko hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Ndugu Omoti, naomba pia unimalizie kulisomea kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 22 pale, watu wakiwa wangali wamekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa tunapoanza, anasema tunapozungumzia habari ya ndoa, jina Bwana litukuzwe, ni jambo ambalo sio geni miongoni mwa watu. Tuko pamoja jamani? Tunapozungumzia habari ya ndoa, ni jambo ambalo sio geni miongoni mwa watu, ni jambo ambalo linaeleweka tunapozungumzia ndoa. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini lazima tutambue kabisa, anasema ndoa ina masharti yake. Ndoa ina masharti. Jina la Bwana litukuzwe. Ndoa ina masharti, na ili jambo hilo lifanikiwe, lazima masharti hayo yafuatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ina masharti. Ili hiyo ndoa ifanikiwe, anasema hiyo ndoa ina masharti, lazima hayo masharti yafuatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Ndoa ina masharti, na ili jambo hilo lipate kufanikiwa, lazima masharti hayo yafuatwe. Anasema yasipofuatwa hayo masharti, anasema yakikosewa, yakiendewa vibaya, basi ujue hakuna ndoa. Hata kama wataoana haitadumu. Jina Bwana litukuzwe. Hata kama wataoana haitadumu, na itakuwa ni ndoa tu ambayo, jina Bwana litukuzwe, itakuwa ni ndoa, lakini sio ndoa wanasema itakuwa ni ndoano.
hamtaki. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Isikilize ninapoanza msingi wangu wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Ndoa ina masharti. Ina masharti yake kabisa. Jina Bwana litukuzwe. Ina masharti kama unavyoona chombo kingine chochote. Kama unapewa gari lazima uambie hili gari lina masharti, na masharti yake ni haya. Ukiyakosea, Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia bwana, hii gari umepewa hapa bwana, hii gari inatumia petroli, hii gari inatumia diesel, hii gari inatumia inatumia oil. Kwa hiyo kila baada ya muda ucheki oil na kila kitu. Usipocheki oil na kila kitu, hiyo gari itakuja siku moja utaona itakuja kuungua. Ni kweli jamani? Kwa hiyo anasema hiki chombo kinachoitwa ndoa, hii ndoa ina masharti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina masharti. Na hayo masharti ni lazima yafuatwe. Usipoyafuata masharti, jina Bwana litukuzwe, ni kweli unaweza kusema nimeolewa, ni kweli unaweza kusema nimeoa, ni kweli unaweza kaingia katika jambo hilo, lakini nataka nikwambie itakuwa sio ndoa wala haitadumu, na itakuwa sio ndoa bali utakuwa umejitafutia matatizo ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali hata usingeoa wala usingeolewa. Tuko pamoja jamani? Hivyo ndivyo ambavyo nazungumza. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiendewa vibaya, masharti hayo yakiendewa vibaya, anasema hiyo ndoa itakuwa ni ndoa yenye shida. Na ndio maana leo kuna kesi nyingi za taraka kwa sababu ya jambo hilo kuendewa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana leo kuna kesi nyingi za taraka, za ndoa na talaka. Mtu anaoa, Bwana Yesu asifiwe sana, hata hafiki wapi, hata Bwana Yesu asifiwe sana, hata inafika mahali yani wakati hawajaoana hao watu walipokuwa ni wachumba, kulikuwa kuna hali fulani za kuitana baby. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuitana mpenzi. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaenda baada ya muda watu hao ambao walikuwa wako mbalimbali sasa wanaletwa karibu. Karibu ingekuwa ndio iwe furaha zaidi, lakini ndio inakuwa shida, inakuwa uhasama. Kiasi kwamba nyumba hiyo inakuwa sio nyumba tena. Jina Bwana litukuzwe. Watu wao walikuwa wanaitana bedu, walikuwa wanaitana mpenzi. Leo mwingine anamuita mwenzake nyau, mwingine anamuita paka, mwingine anamuita mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataki hata kusikia habari ya huyo mke tena, hataki hata kusikia habari ya huyo ya huyo mume tena. Na ni watu ambao nyinyi mlitangazia hapa au mliwatangazia umma kwambia jamani, sisi tumependana na tumeoana na kila kitu, alafu mambo yenyewe yanakuwa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni shida na ni matatizo. Kwa hiyo ni lazima masharti ya ndoa yafuatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima masharti ya ndoa yafuatwe. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo kuna kesi nyingi za taraka kwa sababu ya jambo hilo kuendewa vibaya. Na kitu cha ajabu katika jambo hilo, ukiharibu, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, ukiharibu, majuto yake ni maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiharibu juu ya jambo hilo, ni jambo ambalo linatakiwa kuingiwa kwa umakini kabisa, ni jambo ambalo linatakiwa kuingiwa kwa kushauriwa. Sio kushauriwa kwamba uende kwa mchungaji umwambie mchungaji nataka nioe sasa, naomba unieleze niingie nyumba gani pale. Hakuna mchungaji atakwambia ingia nyumba ile. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo. Watakusaidia, anasema tutakusaidia kulenga shabaha, tutakufundisha kulenga shabaha, lakini kupiga ni wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima jambo hilo liingiliwe kwa kushauriwa. Lazima jambo hilo liingiliwe kwa umakini zaidi, kwa sababu ukiliingilia vibaya, anasema linakosti uhai. Linakosti uhai, linachukua uhai. Jina Bwana litukuzwe. Unaweza ukafa vizuri na tukakuzika kabisa. Hamtaki. Mimi nitaoana mapenzi bwana, mimi niwe ni mapenzi yani uwe. Nini? Ngoja nikwambie. Ndoa ni mapenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Ndoa ni mapenzi. Mapenzi, jina Bwana litukuzwe, yanakaa moyoni. Tuko pamoja jamani? Mapenzi yanakaa moyoni. Ndoa ni mapenzi. Mapenzi yanaua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mapenzi yanaua. Wewe wazia ufikie mahali uchukue moyo wako uende umpe mtu ambaye hana habari yani. Yaani huyo mtu hajawahi kupenda hata mara moja. Kuja tu akakulagailagai hapo na kila kitu nakupenda hane. Simple umeona gari kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Ana gari kubwa alafu anakuonyesha magorofa ya watu kwamba ile gorofa ile ni ya kwangu ile na wewe unaingia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakujengea pale na mwisho unaingia huko. Lakini huyo mwenzako hana habari na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiingia katika shida za jinsi hiyo, ukiingia mahali kama hapo, nataka nikuambie wewe umeuza moyo wako. Na sasa wewe tutakuona tu unaanza kupungua, unapungua, unapungua. Tukikutembelea kuna nyumbani kwako utakuta una mbuzi kwenye friji. Jina Bwana tukuzwe. Una magunia pia nikaa, una sijui nini na kila kitu kimejaa. Lakini mbona unapungua? Mbona unakonda wewe? Nakonda ndugu zangu kwa sababu niliyempenda siye. Hamtaki. Jina Bwana tukuzwe. Kuna watu wanajua kupiga soga, swaga. Kuna watu wanajua kuwaingiza watu mikenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingizwa mkenge vizuri kabisa. Kabisa mkenge wa hali ya juu. Jina Bwana litukuzwe. Huyo mtu saingine na familia yake huko, ana mke na watoto labda wawili. Jina Bwana litukuzwe. Taa mwingine huko anachangudoa mwingine. Taa mwingine huko, jina Bwana litukuzwe. Huyo mtu ana watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya pengine hayapendwi sana na watu, lakini vizuri tuseme kweli. Ni vizuri tuambizane ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hasa wanawake au hasa mabinti, ukikosea juu ya jambo hilo, nakwambia imekula kwako vizuri kabisa. Jina Bwana litukuzwe. Wanzo unapofuatwa na unapokubali na kila kitu, anasema hilo jambo limepita mbele za Mungu, limepita. Labda kama haumpendi Mungu, lakini kama unampenda Mungu, ukilifanya katika hali fulani ya kizembezembe, mimi naita kizembe. Bwana asifiwe sana. Ukikaa mahali kama vile jino bovu, jina Bwana litukuzwe, kikaa kama unakaa kama jino bovu fulani lilo kama hali fulani hivi, Bwana Yesu asifiwe, kwamba anayekuja safari hii mimi naenda naye, naruka naye, huyo wewe unamjua? Jina Bwana litukuzwe. Tuko pamoja jamani. Mimi nataka niwaambie ukweli kwamba hili jambo ni jambo ambalo linahitaji neema kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiharibu majuto yake ni makubwa sana katika maisha yako yote, utakuwa umeukaanga moyo wako, kwa sababu jambo hilo ni muhimu sana, ambalo faraja yake sio magari, faraja yake sio nyumba, faraja yake sio nguo, jina Bwana litukuzwe, faraja yake sio fedha na kadhalika, ila ndoa inakaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani. Ndoa ina masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na masharti haya yakoje basi? Ni jambo likoje? Kwa nini hii ndoa mnatutangazia kwamba ina masharti na ndoa mnasema ni ngumu sana? Na wakati sisi tunapoiangalia huko duniani tunaiona wala haina shida, kwa sababu nachagua tu nayemtaka na unamchukua. Jina Bwana litukuzwe. Lakini hii ndoa ina masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwasisi wa ndoa au mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe katika bustani ya Eden. Wala kuwa sio dhambi. Ni lazima uoe. Jina Bwana litukuzwe. Dada, ukipata kunyooshewa mkono na huyo mtu anakuwa ni mtu halisi kabisa ambaye amekuja kineno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima ufike mahali kama Mungu anakuambia ndiye huyu, basi ni lazima ukubali kuolewa. Tuko pamoja jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwasisi wa ndoa ni Mungu katika bustani ya Eden. Yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Jina Bwana litukuzwe. Mungu ndiye aliyeianzisha ndoa mwenyewe, na akamchukua Hawa akampeleka kwa Adamu. Jina Bwana litukuzwe. Huyo ndio mwanzilishi wa ndoa na ndiye ambaye alianzisha ndoa ya maana kabisa, ambayo aliifanya katika bustani ya Eden, na Adamu akapata mke kutoka kwa Bwana. Tuko pamoja jamani. Sasa masharti yake ni yapi basi? Omoto njoo nisomee Mwanzo moja mstari wa 26 na 27 pale. Soma tu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Masharti yake yakoje basi? Masharti yake, hebu sikiliza vizuri.
Soma ndugu pale. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa sura yetu. Wakatawale samaki wa baharini. Na ndege wa angani. Na wanyama. Na nchi yote pia. Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amina. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaumba katika mwanzo mwanamke, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Jina la Bwana litukuzwe. Ndugu, twende Mwanzo mbili. Amen. Anasemaje Mwanzo mbili moja pale? Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kweli? Akastarehe siku ya saba. Amina. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Amina. Mungu akaibarikia siku ya saba. Ndio. Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Ndio. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Amina. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa. Sawa, endelea. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, ndio, hapakuwa na mche wa kondeni bado. Wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Ndio. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua. Wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ndio. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Ndio. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Amen. Tuko pamoja jamani? Sasa inawezekanaje kwamba Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba katika kitabu cha Mwanzo moja pale? Alafu tunakunya Mwanzo mbili tunaambiwa hakuna mtu wa kuilima ardhi. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna mtu wa kuilima ardhi. Hao watu walioumbwa ni watu wa namna gani? Jina la Bwana litukuzwe. Sikiliza vizuri, endelea ndugu pale. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Ehe. Mtu akawa nafsi hai. Endelea. Amen. Ehe. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni. Akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Jina la Bwana litukuzwe. Hapa sasa hapa yeye huku aliumba watu, aliumba mwanamke na mwanaume. Naomba unisikize vizuri katika msingi wa hii ndoa. Jina la Bwana litukuzwe. Aliumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Mwanzo mbili hakuna mtu wa kuilima ardhi. Tuko pamoja jamani? Akachukua mavumbi ya ardhi akatengeneza dongo hili tulolivaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipolitengeneza hili tunasoma kwamba yule mtu alipomtengeneza akampulizia pumzi, huyu mtu akawa nafsi hai. Akamweka katika bustani ailime. Sasa mbona huku tunasoma wawili, lakini hapa tunatangaziwa mmoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona alipofinyanga mavumbi ya ardhi, Bwana Yesu asifiwe sana, hatusomi kwamba akafinyanga mavumbi ya ardhi, akafinyanga na akafinyanga barumbumbi ya ardhi, dongo la kwanza la Adam, dongo la pili la Hawa, si ndio maana yake hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma mmoja tu hapa ndiye anayezungumziwa kwamba akafunjanga mavumbi ya ardhi, akampuliza huyo mtu punzi, huyo mtu akawa nafsi hai, akamweka. Mbona anasema akawaweka? Mbona anasema akamweka? Huku wawili, hapa mmoja. Yule mwingine yuko wapi? Hawa yuko wapi? Kwa sababu waliumba wawili huku, Adam na Hawa. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini hapa tunatangaziwa Adam peke yake ndio aliyepuliziwa pumzi ya uhai ikawa nafsi hai. Adamu akaweka katika bustani ya Eden, aambiwa ailime. Mbona hasemi wailime? Mbona husemi kwamba ukatengeneza madongo mawili? Huyu Hawa sasa yuko wapi? Mbona hatumsomi hapa? Msingi wa ndoa nakwambia huo. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa alichofanya, jina la Bwana litukuzwe, baada ya kuumba hao wawili, najua hili kanisa linahubiriwa sana habari ya harusi. Haya mambo sio mageni kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tuyazungumze. Tuko pamoja jamani? Hapa kuna kila asubuhi kuna harusi. Sasa hivi harusi zenu ni Jumamosi na Jumapili. Mtakuwa na harusi za Ijumaa pia na za Alhamisi na za Jumatano. Hamtaki. Bwana Yesu asifiwe.
Tena sio hizo tu zingine zitaishia hapa madhabahuni. Amen. Hapa kwa ofisini hapa. Yaani nitakuta tu kama juma ngapi kama leo kama mbia. Mungu awabariki jamani, tulikuwa tuna harusi mbili tumezifunga juzi, walikuja wetu tumewafungia. Jamani hapo someni hapo watu washangilie. Jina la Bwana libarikiwe. Hamtaki, sikiliza. Harusi ni zile nyapo. Au mengine yote tunaohangaika nayo hayo ni sisi. Lakini zile nyapo zile, jina Bwana litukuzwe. Zile nyapo ndizo ambazo huwa zile nyapo ndio harusi yenyewe hiyo. Nitakwenda kusikia baadaye hapa mchungaji akiwa nani. Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo hapa harusi imekuwa ni nyingi sana kiasi kwamba yani kuna Jumamosi na Jumapili, Jumamosi na Jumapili. Zinaweza zikawa nyingi siku nyingine kuna na Jumanne. Jumanne pia watu wanafungiwa harusi. Jina Bwana litukuzwe. Juma ngapi? Kija hapa. Jamani tumefunga tatu humu ndani. Simameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nafahamu kwamba nyinyi mnahubiriwa sana habari ya mambo ya ndoa. Jina Bwana litukuzwe. Lakini naomba unisikilize hili ambalo limekuja hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo anasema huyu Mungu baada ya kumuumba huyu Adam na Hawa, anasema Adamu wakati anaumbwa lile dongo moja lile, jina Bwana litukuzwe, anasema Mungu alichukua ile roho ya Adamu na Hawa akaitumbukiza pamoja, jina Bwana litukuzwe, ndipo ambapo akampuliza huyo mtoka nafsi hai. Kwa hiyo Adamu alikuwa akitembea katika bustani ya Eden, jina Bwana litukuzwe, alikuwa akitembea, lakini yeye alikuwa na sehemu mbili, alikuwa na Hawa amembeba na yeye mwenyewe. Tuko pamoja jamani. Sasa tunaenda tunataka tuone kwamba hii ndoa msingi wake uko wapi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba baada ya hapo ikafika mahali, ndugu, kisomea Mwanzo 2:18 pale, soma pale. Bwana Mungu akasema, ndio, si vema huyo mtu awe peke yake. Si vema huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Amen. Tuko pamoja? Amen. Tuko pamoja? Amen. Tuko pamoja? Amen. Si vema awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa sababu Adamu alikuwa akitembea na Hawa wake ndani hapa kwenye koti hapa ndani kwenye moyo hapa. Alikuwa anatembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama alikuwa anasikia anafili chochote, alikuwa anazungumza sauti mbili, alikuwa na nani, lakini Hawa alikuwa hajatoka. Jina Bwana litukuzwe. Sasa leo Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tuko pamoja jamani? Amen. Endelea ndugu pale. Bwana Mungu akafanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege. Soma pale chini kidogo. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Hicho ni kifo. Naye akalala. Akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja. Akafunika nyama mahali pake. Amina. Na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Ndio. Akamleta kwa Adamu. Ndio. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Tulia kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza. Sikiliza kilichofanyika. Adamu ameishi miaka mingi sana, ameishi muda mwingi sana katika bustani ya Eden akiwa na wanyama tu. Tuko pamoja jamani? Akiwa na wanyama. Wanyama wote kila mmoja alikuwa na mke wake, kila mmoja alikuwa pacha, walikuwa wawili wawili. Lakini Adamu ndio alikuwa hana msaidizi. Tuko pamoja? Akafika mahali sasa Mungu akazungumza maneno tuliyosoma pale, anataka kumfanyia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno hayo sio kwamba alimshauri Adamu kwamba sasa bwana wakati umefika kufanyia msaidizi. Ila hayo ni maneno ya Mungu aliyawazia na kumwona yuko peke yake. Wewe tumfanyie msaidizi. Tuko pamoja jamani? Akamlaza usingizi mzito. Alipomlaza usingizi akachukua ubavu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Akautengeneza mwanamke. Alipomaliza kuutengeneza mwanamke akafunika nyama mahali pake. Adamu alikuwa na usukaputi sijui. Adamu akainuka. Adamu alipoinuka, jina Bwana litukuzwe. Kwa sababu Adamu yeye mpaka anafanywa operation alikuwa akijua mimi hapa wenzangu ni masimba. Twiga, chui, kila kiamka ana manyama hayo. Jina Bwana litukuzwe. Lakini safari hii Adamu anaamka kwenye usingizi wake, jina Bwana litukuzwe. Alipoamka kwenye huu usingizi anakutana na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutana na kiumbe ambacho kinafanana naye. Unajua Adamu alichanganyikiwa. Adamu alipata kitete. Amen. Hamtaki.
sikiliza wewe usiniambie alipata kitete wapi. Ni kama vile wewe ambavyo ukiwa umepagawa na jiroho lako, alafu kamaona mwanamke anapita, ukaanza hata mapigo ya moyo yanachanganya, si ni kweli? Hautaki. Hiyo ni kweli bwana. Sikiliza. Kama una mchumba wako hapo, kama mmeposana vizuri, pengine mmeshatangaziwa. Sasa zile siku zile ambazo mnakuja ibadani, wewe unaweza ukaja ibadani ukakaa hapo kama humuoni. Ah, ana nini leo huyu? Mbona sielewi? Mbona si ana matatizo gani leo? Mbona hata kuimba anaweza kaimbia, jamani haya tuimbe. Moja wao, moja wao. Unapiga tu moja wao, lakini naangalia mbona haingii. Nakwaje sasa, mbona haingii? Bwana Yesu asifiwe sana. We, ngoja yule bwana mama aingie na begi lake pale mlangoni, ashubuti moja wao, moja wao. Ah, sikaingia. Hata ukikataa hiyo iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho Adamu kilichompata. Tuko pamoja jamani? Kikampata sasa. Yaani anaamka usingizi. Yeye alikuwa akizoea kwamba akilala akiamka manyama tembo bwana eh. Leo muende mle kule bwana. Eh, simba waambie wanzako katizeni hapo. Nye miti ondokeni amneneni huko. Hivyo ndio kazi yake. Ha, anaamka usingizini, anacheki namna hii, anakutana na kiumbe. Anakutana na kitu. Anakutana na kifaa. Hamtaki. Jina Bwana litukuzwe. Akakutana na kifaa. Akainuka, akamwangalia. Jina Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma ile maneno ndugu. Wewe unafikiri ni utani. Sikiliza vizuri pale. Adamu akasema. Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Anza nyuma kidogo pale bwana. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Ndio. Naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Akamletea kwa Adamu. Sasa sikiliza. Ile amka bwana. Adamu anaamshwa sasa, alikuwa amelala. Anashtuka hivi. Anakutana na kile kiumbe. Anakutana na kile kifaa. Anakutana na chombo. Hajai kumuona hati demu. Kwa nilisha muona? Wewe mwenyewe tu hapo ukiwa na mchumba wako hapa. Hajaingia tabu. Tunapata tabu hapa. Kabisa. Utatoka hata nje. Wewe vipi leo? Una nini uko? Mbona sikuoni mjengoni hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ayayayayayaya. Kweli uongo? Semeni kama ni kweli, sema kweli basi. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Basi akaamshwa huyo bwana, alipoamka, alipomuona, anasema sikiliza wimbo aliouimba. Twende ndugu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Huyu. Yaani huyu unayemwona hapa ni mfupa katika mifupa yangu. Amen. Endelea bwana. Na nyama katika nyama yangu. Ni nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke. Kwa maana ametwaliwa kutoka kwa mwanaume. Endelea ndugu. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Naye ataambatana na mkewe. Na hao wawili watakuwa mmoja. Na hao wawili watakuwa sio wawili tena, bali ni mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo basi tangu wakati huo basi kila kichanga kinachozaliwa kinachoitwa mwanaume, jina Bwana litukuzwe, ubavu wake mmoja huku hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ubavu wake hana. Ubavu wake uko wapi? Ubavu wake uko hapa duniani. Jina Bwana litukuzwe. Anapoishi, anapokuwa, anaposoma, akipata kazi, akienda sasa, wakati wa kuoa umefika, ni lazima aupate ule ubavu wake original. Amen. OG. Amtaki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema lazima apate huo. Mchungaji unasema lazima apate, tupata wapi sasa? Wanawake waliojaa tele huko. Jina Bwana ni lazima aupate huo. Na ili aupate ni lazima amrudie muumba wake. Amen. Amrudie Mungu, jina Bwana litukuzwe, kwa sababu wanawake anasema mke mwenye busara anatoka kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
atampata, yupo. Ni lazima uende kwa Mungu, upige magoti na uombe Mungu akuonyeshe ubavu wako ambao ni OG. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ni original. Tuko pamoja jamani? Hicho ndicho ambacho hayo ndio masharti ya ndoa, kwamba ni lazima upige magoti. Mawasiliano yako wewe na Mungu yawe mamoja, ili akupe ule ubavu wako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, kuna watu wanaoa mbavu zao kiasi kwamba tangu wameoana mwaka wa kwanza. Nilikuwa na ndoa moja pale, watu walikuwa wanabariki ndoa zao. Jina Bwana litukuzwe. Watu walikuwa wanabariki ndoa zao. Kwa hiyo kila mmoja anabariki ndoa yake, alafu anasema ni miaka mingapi ambayo ameishi na hiyo ndoa. Jina Bwana litukuzwe. Mzee mmoja akasimama akasema, mimi nabariki ndoa yangu, huu ni mwaka wa 35 mwanzo nimemuoa huyu mama. Jina Bwana litukuzwe. Nami nataka niwaambie leo, huyu mama tangu nimemuoa amekuwa mtamu siku zote mpaka leo. Tuko pamoja jamani? Sijawahi hata kumsongolea hivi, yani kwamba ili nalo hili hajawahi. Jina Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa zina matatizo kweli, unaweza kukuta kuna kuchana hapa na pale, lakini huku chini ukisoma kitabu cha Kimo cha Mtu Mkamilifu, anasema kule chini kuna nanga inaoshikilia, yani kuna upendo unaoshikilia pale, kiasi kwamba hata iweje hicho kitu hakiwezi kukatika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima upate ubavu wako, ni lazima upate kichwa chako. Apataye mke apata kichwa, apataye mke apata ubavu, apataye mume apata kichwa. Jina Bwana litukuzwe. Binti ukipata mume wako umepata kichwa, kijana ukipata mke wako umepata ubavu wako. Sasa Mungu akusaidie. Jina Bwana litukuzwe. Mungu akusaidie usiliendee hilo jambo kizembe. Ukiliendea hilo jambo kizembe, Bwana Yesu asifiwe sana, hakika maisha yako utayaharibu. Hakuna kitu kinachoweza kuharibu maisha kama ndoa. Tuko pamoja jamani? Nami nataka nikuambie, hakuna kitu kinachoweza kuharibu maisha yako kama ndoa. Ndoa ukiingia vibaya, nataka nikuambie umeharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Umeharibu maisha yako. Ndoa ni mpango wa Mungu. Ni lazima watu waoane. Waoane sawa sawa na neno la Mungu. Jina Bwana litukuzwe. Wakati watu wamefikia mahali pa kuoana. Jina Bwana litukuzwe. Familia, wazazi. Jina Bwana litukuzwe. Wazazi wa kijana, ni lazima muingie kazini wote muombe. Jamani, kuna Paulo hapa anataka kuoa. Wakati wake wa kuoa umefika. Kwa hiyo hebu tumsaidie kwa maombi, ili Mungu amsaidie apate ubavu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja jamani? Kabisa. Na wazazi, kazi yetu sisi ni kuchochea kuni hicho chungu kiive. Lakini sisi sio watu ambao tunapaswa kuwachagulia watoto wetu wake. Hilo jambo lilishapitwa na wakati kabisa. Waachieni wale waliopita huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana baba yako anakuambia, mimi huyu mama yako unayemuona hapa, mimi huyu babu yako alifanya kuniitia huko. Akasema bwana, njoo, kuna mtoto mzuri kabisa hapa, tumemuona na kila kitu, atakufaa huyo, tumeishaongea naye. Wakati mwingine unaletewa mjini huko mjini, wanampakia kwenye gari. Unafika kuna wageni kwa Kariakoo ukawapokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika unaona kuna wamama watatu hapo. Alafu kuna binti fulani amevaa gauni lake la kitenge mpaka huko chini, afu amevaa na ndala tu. Hayo unaye nani huyo? Mmeamua kuniletea mfanyakazi ni? Baba, usio mfanyakazi. Huyu ni wako. Yaani huyu ni wako huyu kabisa kabisa. Huyu anafaa. Na usituambie chochote. Kama unaitaka radhi yangu, huyo hapo. Hivyo Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo wameenda nayo huko. Sasa hivi jamani, tumeingia kwenye ujumbe wa Malaki 4. Tunaye nabii. Tena nabii, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye nabii ambaye amekuja na swala la ufunuo wa ndoa. Tuko pamoja jamani? Amekuja na swala la ufunuo wa ndoa.
na ametueleza ndoa ikoje, jina Bwana tukuzwe, na lazima tufate masharti ya ndoa ili tuweze kufika mahali tupate vizazi vilivyo vizuri. Sasa jina Bwana tukuzwe, tusikurupuke kama huko nyuma watu walivyokurupuka. Tuko pamoja. Na wewe kama unaweza kaa umeketi hapo ukasema, mchungaji mimi ni wale nilioletewa stand, mimi mchungaji haya, mimi nafanyaje hapa? Nafikiri leo katika mahubiri haya nafikiri ndio nitakuwa nimepata majibu yangu kwamba sasa huyu lazima arudi kwa mama. Hata huyo ni wako bwana. Tuko pamoja jamani? Huyo ni wako na utaendelea naye hivyo, mtakatiza naye hapo katikati hapo kwenye hiyo 30 40 50 hapo. Si 70 hiyo hapo tu. Jina Bwana tukuzwe. Na ukishafika 70 tena ndio mchezo umeisha hapo. Sasa mwanadamu anaishi miaka 70. Kiwa na nguvu 80. Na nguvu kidogo 90. Jina Bwana tukuzwe. Lakini ikifika mahali kianza kuingia 100 na kila kitu, haya hizo ni neema. Lakini 70 ndio topu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusema mchungaji mbona unatupitisha? Una maana 70 nikiwa na 70 ndio natakiwa nife sasa. Mimi sijakwambia utakufa. Mimi nimekwambia unaweza kaishi na ukapata neema hapo. Na mauti hapo, kwa sababu mauti yalianza kuja tangu ukiwa na miaka 25, 0 mpaka 25 ulikuwa unakuwa. Kila unachokula unakuwa. Kila unachokula unakuwa, unapanuka, unapaa, unapanuka. Lakini baada ya 25 kwenda hivi, kifo kimeingia tayari. Yaani kwa namna moja au nyingine, sisi ni kama vile maiti watarajiwa, jina Bwana tukuzwe. Maana 25 kwenda 50 kwenda 70 huko ni kifo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema unatutisha bwana. Mimi naweza nikakupa nani? Naweza nikakupa homework moja tu. Unaweza kufanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Afu tingisha hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Kwa sababu umevaa mashati. Lakini kama huna shati, hapa kuna jinyama lingeshuka hapo ndio pata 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 huko. Hiyo ndio bye bye hiyo. Yaani kwa sababu tu umevaa koti, umevaa shati ndio maana huone. Lakini ungevaa singlet, wewe nenda nyumbani kufika, ukifika hapa singlet yako. Alafu wewe fanya hivi. Taona hapa chini kitu kimeshuka. Wa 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 wa. Pata pata pata. Hiyo hapo. Bye bye. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo ni lazima tuwe waangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana katika hizi ndoa. Watoto wetu tuwashauri wafike mahali wapige magoti waombe, jina la Bwana litukuzwe. Na ufunuo ulio mzuri kabisa, ndugu zangu, mabinti na vijana, ufunuo huo unaanzia kwa mchungaji. Lazima ushauriwe. Niseme nisiseme? Ngoja nikwambie, ni lazima uanze kwa mchungaji wako, kwa sababu huyo ndio baba yako kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Usikurupuke ukaona huko nje ulioyaona, alafu ukamaliza huko huko mwenyewe. Utakuja kuingia kwenye shida ambazo sizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja jamani. Huu wakati tunaoishi sio wakati ambao hakika ni waajabu. Kuna mambo mengi yanapita, kuna ulaghai mwingi unapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni lazima darasa au kusanyiko liambiwe kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema wewe kama unaabudu kwa mchungaji wako, tuko pamoja jamani, na umepata neema, umepata ufunuo, anza na mchungaji wako. Au unataka kuoa, mwambie mchungaji nataka kuoa. Mchungaji ukienda kwa mchungaji mwambie nataka kuoa, hata kuambia muoe binti wa fulani, hakuna kitu kama hicho. Lakini mchungaji mtakaa naye atakueleza namna ya kufanya, mtaomba kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo familia na yenyewe inatakiwa iombe. Tuko pamoja jamani, si jambo la kifichi. Ndoa sio jambo la kifichi. Jina Bwana tukuzwe. Ndoa yani ni kitu ambacho kiko peupe kabisa. Na kama umefunuliwa unamtaka mtoto wa mtu, usimsubiri kwenye madaradara huko. Usimsubiri kwenye vipembe pembe huko vya maduka. Wanakaa hapa wanasubiri atume dukani kwa wewe, Helena, jo. Ah. Hiyo haitakiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakiwi kabisa hiyo kabisa. Kabisa hiyo ni sumu. Umefika mahali umempenda binti, nenda nyumbani kwao. Bisha hodi. Hodi, Mungu akubariki. Hamjambo jamani, hatujambo. Haya, karibu na asante. Leo nimekuja lakini nimekuja tofauti. Leo naomba baba nizungumze na fulani. Jina Bwana tukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mzazi, huyo mtu anayekuja akikwambia naomba nizungumze na binti yangu,
Usimwangalie juu chini, juu chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani kaja huyo fulani? Anasemaje? Anasema anataka kuzungumza na nataka kuzungumza na binti hapa. Mama unasemaje? Yaani huyo kijana anataka kuzungumza na binti. Anataka amwambie nini? Ah, sijui mimi. Hapana. Hiyo mwambie hiyo hapana bwana. Alafu hivi ana kazi yule? Hivi anafanya kazi gani yule? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eh. Anafanya kazi gani yule? Sinasikia sijui anazunguka huko sijui ana mabodaboda sijui na kila kitu na kila kitu. Sasa ndio anataka amue ndio anataka kumua fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie mama zangu, nataka niwaambie wazee wangu, jina la Bwana libarikiwe. Sisi wenye watoto wa kike ni lazima tuwe waangalifu sana, kwa sababu Mungu anaweza akakupiga chenga ya mwili. Jina Bwana litukuzwe. Hata maisha sisi tulioyaanza wakati tunaoa, hakuna aliyeoa akiwa na nyumba hapa. Ni wachache labda kama Mungu amewasaidia huko, lakini mara nyingi unakuta watu wanaoa, wanaanza maisha taratibu kabisa. Lakini katika maisha hayo Mungu anabariki ndoa hiyo, unakuta ni watu wanaendelea mpaka leo wana hivyo walivyo navyo. Hata we mwenyewe pengine ilikuwa hivyo. Ulipooa sio kwamba ulikuwa na mabegi ya pesa yamejaa mpunguni huko. Wala jina Bwana litukuzwe. Tuko pamoja jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachohitaji ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Kiwe ni Bwana. Kama ni Bwana, huyo mtu anafaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huyo mtu ni lazima aoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kukoje na kila kitu, lakini anapokuja basi athaminiwe. Anaweza akawa amekuja na kigali chenye namba, sijui mnaita namba gani hizi. Namba hizi za zamani kabisa hizi, sijui ni AA, sijui AA nini huko, sijui huko. Chenye kilipokuja hapo, yani kilipokuja hapo na hata kuzima hakitaki kuzima. Anashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ana maneno kama hayo. Lakini kuna mwingine alikuja na gari fulani ambayo ni open, alafu ilikuwa na mziki mzito. Apaki hapo. Jina Bwana litukuzwe. Gari wala haizimwi. Naendelea kunguruma na kitu kinapiga hapo, sijui cha Diamond, sijui cha nani, kinaendelea kuradia hapo. Gari yenyewe inafungwa mlango na mguu. Huyu? Ndio nimeingia hivyo. Kuna binti hapa namuonaona. Naona ameniingia sana. Maana kila nikimcheki naona vizuri, macho yake kama gorori, shingo kama upanga, akitembea kama nguvu ya baharini. Kwa hiyo huyu tanifaa sana huyu. Huyo mtu mjui. Haya baba, atokea wapi lakini? Ah, mimi ni mtoto wa mbunge fulani hapo. Nilikuwa Marekani juzi nilipokuja, kwa hiyo nikakaa nimemuona amepita. Baba, mtu si huyu. Kwa tutafuta watu. Hawa ndio watu. Jina Bwana tukuzwe. Jamani, hayo mambo hayana nafasi kwenye ndoa hata. Kama unampenda Mungu lakini. Jina Bwana tukuzwe. Hayana nafasi kwenye ndoa. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kufika mahali kuwaombea watoto wapate ufunuo ulio bora. Jina Bwana tukuzwe. Ili wakifika mahali akichukuliwa, akienda kule, akawe ni baraka, ni ndoa yenye baraka. Jina Bwana tukuzwe. Sio kila siku mtu amevimba, anaolewa anakwenda kuwa punching bag, anaolewa anakuwa mtu wa kupigwa pigwa mangumi kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyumba vingine, kuna nyumba zingine huko ukiziangalia huko duniani, mume ni mume wa mtu tangu Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini Jumamosi na Jumapili huyo mke sio wake, huyo mume sio wake. Jina Bwana tukuzwe. Huyo mume sio wake. Tena mimi nataka nikuambie hivi kwa ushahidi nilionao na nilioona kwa macho yangu, sio kwamba mume tu ndiye ambaye anaweza akawa na shida kama hizo. Hata mke pia, unaweza ukaoa mke akawa ni kimada cha watu. Unaoa mke ni msanii, unaoa mke ni mcheza disco,
Unaoa mke, jina Bwana litukuzwe, takaa naye hapo na kile. Ikifika Jumamosi sio wako, anakwenda kuruka majoka na anakuaga kabisa kwamba naenda. Hamtaki. Na umeisha weka moyo huko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mmoja mimi namfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliingia kwenye shida kama hizo hizo. Akaparamia vidosho wa watu. Akaparamia hao waruka majoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaenda ikafika mahali. Sasa mke yule ni mke wa Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi kabisa hata kama umekaa kama hapo. Hello. Time ndo zimefika hivi. Holiday. Tandanda. Naenda. Yaani wewe vipi wenda hapa bwana sasa? Jina bwana litukuzwe. Hiyo. Anaingia hapo anavaa vya kuvaa hapo anajipuliza yule anaenda zake. Jina bwana litukuzwe. Anaenda Jumamosi sio wako. Jumapili jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa ndani wewe, umeachwa na vitoto hapo na kila kitu. Kama saa 8 usiku hivi. Nakuta kuna gari inakuja inapaki hapo. Nagongea ngongo ngongo ngongo. Nani jamani? Samani bwana, hebu toka huku nje. Hebu njoo kwenye gari. Nafunguliwa gari. Unamfahamu huyo? Amelewa chakari. Niseme nisiseme? Hana nguo hata moja. Nguo zake zote ziko kifuani hapa. Unamfahamu? Jamani namjua. Bwana huyo hapa ndio hivyo. Tuliambiwa tu tumlete hapa kwa hiyo. Haya, je, utaweza au tukusaidie kuingiza ndani? Ndugu yangu mwache huyu, asema siwezi kumwacha maana nampenda. Umeuchukua moyo wako ukauweka mahali ambapo sipo. Acha hutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaachaje na unampenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoa sio kitu cha kuchezea. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama naeleweka, sijui kama naonekana kama natwanga maji kwenye kinu, lakini nina ufahamu wa hayo nao yaongea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo ndio hapa ambapo natuambia kwamba ndoa ina masharti yake. Sasa masharti lazima yafuatwe. Tuko pamoja jamani? Mzee njoo nisomee hapa. Harusi ya mwana kondoo. Tuwe katafuta kini. Nataka wewe utafute. Kama wewe utafute. Hivi tunavyoishi tunao ratiba. Si ni kweli? Amen. Tuna ratiba sisi hatukurupuki. Hatuwezi kuona kama mvua inanyesha na radi tunapiga afu watu wakaanza jamani kutatokea nini huku? Kutatokea nini? Sisi hatuendi hivyo kwa sababu tunayo ratiba inayotueleza kwamba sasa hivi tunasubiri kitu gani? Si ni kweli? Tunao ratiba mkononi. Ratiba inasema sasa hivi tunachosubiri ni unyakuo, si ni kweli? Tunasubiri unyakuo. Kufumba na kufumbua. Bwana Yesu asifiwe. Watu anasema Mungu atakuja kuchukua kanisa lake. Tulikuwa na msiba pale Tanga juzi. Kwa hiyo Jumamosi ikawa ndio tulikuwa tunazika. Kwa hiyo kanisa lote watu wote walienda huko. Sasa katika kutoa taarifa ikawa kuna ndugu mmoja na dada mmoja hawakupata zile taarifa. Kwa hiyo wakaja kanisani kwa ajili ya ibada ya maombi. Kwa hiyo wamekuja pale baada inaanza saa 9. Jina Bwana litukuzwe. Wamekuja pale saa 8, saa 9 kasoro wamekaa hapo, milango imefungwa tu. Naenda saa 9 imeingia, milango imefungwa. Saa 9:30 milango imefungwa. Ndugu vipi? Kuna taarifa gani? Mbona sielewi hapa? Wanaulizana wenyewe. Nikamwambia hata mimi sijui. Tumuulize mlinzi. Mlinzi asema hata mimi sijui bwana, mimi sikuagwa chochote, mimi sijui kinachoendelea. Inafika saa 10 kasoro akasema ndugu tumeachwa. Wenzetu wameshaondoka ndugu. Watu wakaanza kulizana pale. Sasa ndugu tuna ratiba mkononi hata. Si ni kweli? Wakaanza pale piga simu, simu hazitiko kwenye msiba sasa. Piga simu hamna. Kila simu anapiga hakuna. Kila simu inaita tu. Makabuni kule watu wanaimba, nani atapokea simu? Inaita tu. Wameenda. Wameshaenda. Huko na huko sijui kapatikana nani mwingine huko sijui ambaye alikuwa hakuhudhuria, sijui alikuwa sijui ni shemasi, sijui alikuwa hapo akapokea simu. Hey, halo.
Nasema eh nimeshokuja. Nimeshowapata. Halo. Uko wapi ndugu? Awe na wewe ni mmoja walioachwa. Tunazika huku bibi Mura amelala. Ah, afadhali. Tuna ratiba mkononi. Amen. Hatujiende yende hivi. Tunasubiri unyakuo. Baada ya unyakuo, jina Bwana tukuzwe. Hapa chini ni dhiki kuu. Silikuwa ni jamani. Tuko pamoja jamani. Dhiki kuu, wakati huo unyakuo tunakwenda hapo miaka mitatu na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Baada miaka mitatu na nusu hapo juu, huku chini ni dhiki kuu. Dhiki kuu hapa pata vurugu hapa. Hii migomba yote itaungua, usiona migomba hapa. Hakuna kitakachosalia. Tuko pamoja jamani. Hiyo tunaelewa. Tunatembea barabarani, hata tukijenga majumba, hata tukinunua magari, sio kwamba mioyo yetu iko kwenye hawa majumba au mioyo yetu iko kwenye hawa magari. Kwa tunajua siku moja haya yatakuwa takataka hapa Mbolea. Amtaki Bwana Yesu sana. Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo inafika mahali sasa tunajua kabisa kwamba hapa patakuwa na vita itakayotokea hapa, pataunguza kila kitu, kitakuwa hakuna hapa. Kwa ajili ya kumtayarisha bibi harusi aje aishi hapa na bwana harusi kwa utawala wa miaka 1000. Ratiba inasema namna hiyo. Tuko pamoja jamani. Baada ya miaka 1000 tunajua tena kutakuwa kuna vita, ile Magogu na Magogo itakuja, na tunajua hapa tutakuwa kuna vita tena, lakini bibi harusi atawekwa mahali fulani katika mapana ya nchi. Baadaye hapa patasafishwa kabisa. Sasa kila kitu kitaondolewa kabisa, tayari kwa ajili ya siku ya nane. Tuko pamoja jamani. Hukumu ya kitu cheupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitoka hapo sasa tutaishi na Bwana milele. Si ni kweli hiyo? Ni shoti tulimekupa. Ni ratiba tulionayo. Kwa hiyo sisi hatuishi kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuishi kwa bahati mbaya. Tunaishi tukiwa tunaelewa tunakwenda wapi. Jina Bwana litukuzwe. Ndugu umesoma? Bado. Soma. Sasa hebu na tulipitie kwa dakika chache tu. Ehe. Kulisimulia kwa muda mfupi. Ndio. Jambo la kwanza lililopo, inabidi uamuzi ufanywe. Ehe. Jambo la kwanza linalotakiwa. Ndio. Katika ndoa ya kawaida. Ndio. Ni kwamba uamuzi hauna budi kufanywa. Katika ndoa ya kawaida hii ambayo tunaifanya leo, jina Bwana litukuzwe, kuna uamuzi ambao umefanyika. Ni lazima pawepo na uamuzi. Bwana Yesu, tunajua mambo yote yanayoenda yanawakilisha mambo ya kimwili yanayoisha kiroho. Tuko pamoja? Leo tuna harusi hapa. Huyu ndugu yeye ana type Kristo. Amen. Ni mfano wa Kristo, na yule dada pale ni mfano wa bibi harusi, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mifano hiyo ya kimwili, lakini ina type inatoa mfano wa kiroho. Tuko pamoja jamani? Amen. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoendelea. Sasa hivi hapa unapoona, sasa hivi hapa tulipo, Yesu Kristo anaposa. Haya maneno pengine utakayoyasikia ni ya Yesu akikunyooshea mkono akitaka kukuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubali utatii masharti yake na utafanya sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo ina type, tunapoona hivi vitu vya kimwili vina type vya kiroho. Vinatoa mfano. Vinatoa mfano vya kiroho. Jina Bwana litukuzwe. Kwamba kuna original, kuna ndoa original ambayo ni ya bwana harusi na bibi harusi. Bwana harusi Kristo na bibi harusi wake sisi hapa. Sema mimi ni bibi harusi. Mimi bibi harusi. Mimi ni bibi harusi. Mimi ni bibi harusi. Lazima hilo uliseme kila ukiamka asubuhi na ukilala na jioni, uliseme kwamba mimi ni bibi harusi. Jina Bwana litukuzwe. Liumbe kitu ndani yako. Jina Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ni mifano. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba katika ndoa za kimwili kuna maamuzi, na ndoa za kiroho kuna maamuzi pia. Endelea ndugu. Msichana huyo hana budi kufanya uamuzi wake. Ndio. Kama anamtaka mvulana huyu, hana budi kuwa na maamuzi. Na ndio maana hatulazimishani. Unapofika mahali, ukisoma ujumbe mwingine hapa unaitwa kuchagua bibi harusi, anasema ukienda kwa binti, kama Mungu amekutangulia, umeenda umetoa posa yako kwamba bwana, nimekuja hapa mimi nimeomba, na ikiwa ni mapenzi ya Mungu, basi wewe ndio utakuwa mke wangu. Sasa usimwambie kwamba yani mimi nimekuja hapa na mimi nimeishaomba na nimeishaambiwa na wewe ndiye na huna mahali pa kukimbilia. Anayekuja namna hiyo mwangalie sana huyo. Jina Bwana litukuzwe.
Hapana. Wewe unatoa maneno na yale maneno yanatakiwa yapokelewe na mwenzako naye akayafanyie kazi. Ajue kwamba ndiye au sie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini inakuwa namna hiyo? Inakuwa hivyo kwa sababu dunia ya leo ni ya ajabu sana. Na ndio maana tunasema kila kitu kianzie kwa mchungaji. Kama wewe una mchungaji wako, jambo la ndoa linapofika, break ya kwanza ni katika ofisi ya mchungaji kwamba bwana nataka nioe. Usilikatae hilo. Hilo ni jambo la maana sana kwa sababu nabii anasema ni lazima ushauriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawachosha? Sana nikisema Bwana Yesu asifiwe, uitikie amina. Na kama unalala kwa kweli usilale, kwa sababu naweza ngakutaja jina kwa sababu kwa ngakumbua bure sana kwa sababu mzuri. Usilale. Tuko pamoja jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukienda nenda na adabu zote za neno. Alafu huyu naye awe na maamuzi, kwa sababu kwanza wewe ulipata maamuzi. Mpaka umepiga magoti na umemfuata wewe. Pata maamuzi. Kwa hiyo huyu naye awe na maamuzi yake. Endelea pale ndugu, tumalize hapo. Inabidi uamuzi ufanywe nawe huna budi kuufanya. Amen. Ndugu zangu, nataka niwaambie jambo hili lisiendewe kizembezembe. Samahani kwa kusema namna hiyo. Ukiliendea kizembezembe utaumia. Amen. Utaumia. Sasa hivi una miaka 20, sio una miaka 25, sio una miaka ngapi? Uende uingie mahali ambapo sipo. Utakaa na huyo mtu, unatakiwa kukaa na huyo mtu kwenye miaka, unatakiwa kukaa na huyo mtu miaka 30 unaye nyumbani hapa. Alafu huyo mtu sie sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unabeba chungu chenye moto wakati huna hata nywele moja huko. Na una safari ya kwenda hapa sijui waka sijui na wapi huko Simanzese huko. Tuko pamoja jamani? Amen. Utakuwa umevaa viatu ambavyo sio saizi yako. Wewe unavaa namba 7, umevaa viatu namba 6. Alafu una mwendo hapa na Chalinze. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuwasane, tuelezane ukweli. Usikubali kumalizia huko huko. Mimi naomba niliseme tu. Usikubali kumalizia huko huko. Wakati mwingine mabinti wanakaa kama majino mabovu. Yaani hata kama kipanda kwenye daladala kigongwa tuna lile jino limeshaondoka tayari. Usikubali hivyo. Mimi nataka nikuambie hivi, mume wako yupo. Amen. Mume wako yupo, mshirikishe Mungu kwenye jambo hilo. Na ndugu, nakwambia mke wako yupo. Jina Bwana litukuzwe. Wanaweza kukaa watano sita wakawa wanasema yule ni wangu, yule ni wangu, yule ni wangu, ni yule. Ukaanza kuona vi message vinaingia. Shalom. Dada leo amenisalimia kwa salamu ya maana kweli kweli. Shalom. Shalom. Vipi, mbona sikuelewi wewe? Kuna nini dada kwani? Yaani naona yani unanipita yani kama unapita kama nyanyambovu hivi. Hujapitwa kama nyanyambovu. Wakati wako bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikitoka hiyo inaingia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubariki ndugu. Jina Bwana tukuzwe. Ikitoka inaingia nyingine. Hi. Shuboto yake. Tafikiri unafanya kazi Tigo yani. Hi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubariki. Shalom. Shubutu yapi. Sasa ayo yasikubabaishe. Usijione sasa wewe kama kijogoo fulani. Kuna ndege fulani anakaaga anamkia huku nyuma. Anatembea na makundi ya ndege. Akipiga cha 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 cha. Ukishaona namna hizo unaanza kwa sasa wewe waache sasa. Leo unakuja na mkia wako. Cha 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 cha. Unazunguka zunguka pale. Nakwambia usifanye hivyo. Na hicho kitu ni hatari kwa Bwana Yesu sana. Amen. Kama gotini mbele za Mungu. Kama umefikia mahali wakati wa kuoa, Mungu anaweza. Mungu anaweza kabisa. Acha kuunganisha huko nje huko. Na hii taarifa ambayo inakuja kwa mchungaji, mchungaji hajui ni nani wala ni nani, na kila kitu unakuja na umeshafunga kabisa. Umeshafunga bahasha yako. Mchungaji, nimekuja, nimeomba, nimepata ufunuo na sasa tuko tayari.
nataka nimlete kwako. Yafanyaje sasa? Umeomba eh. Ulifuata njia za neno kweli? Eh, nimefuata njia za neno. Lakini mbona hukuja tukaanza pamoja ndugu? Ah. Leo mtukaji kilikuwa ni yani ilikuwa kaono vile. Maana nilikuja nilikuwa ta alafu nika nikachangua hivi. Lipo changua. Sasa nikaona. Kama lilikuja kama ono likachangua litakuchangua kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaenda sikilizeni niwaambie maneno machungu kidogo. Niseme nisizeme. Mimi nataka niseme tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema bwana kwa sababu kwanza kesho naondoka. Mimi nasema niondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, yako maneno yanaouma sana. Mnapoingia ingia na kutuletea mizigo ambayo tayari wewe umeisha ibabadua mwenyewe unajifanya umeisha ibabadua na umo ndani kumbe kuna mavitu. Ah, sasa sitokwambia haya bwana lakini sasa huyu sasa kwani anaabudu wapi? Anaabudu kwenye kwa mchungaji fulani kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mchungaji fulani tungeshirikiana basi tukauliza kule ah hana shida ah wewe acha. Alafu amesoma. Amesoma ana degree sijui 7 paka ya majani yanayo. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaenda mwisho kile kitu unaenda kinaenda Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye unakuta unafanya ushirika na yule mchungaji. Mchungaji Mungu akubariki. Amina. Mchungaji samani, kuna kijana wangu hapa nafikiri amepisha hodi huko kwako. Ah ndio mchungaji hilo jambo nimeliona lakini nina kitu mimi nataka nikushirikishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya bwana kitu gani? Mchungaji anakueleza na kwambia bwana sijui itakuwaje sielewe lakini nifahamuvyo huyo kijana ni mgonjwa. Amtaki. Yaani mimi nasema na lazima niseme. Jina bwana litukuzwe. Ninavyofahamu huyo kijana mimi ni mgonjwa. Sasa sielewi kama walikuja kwako ukakaa nao sijui mlitumia njia gani mimi lakini nafahamu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Kweli? Kweli? Haya bwana. Anaingia pale anambia, "Mchungaji mnaona mambo yangu yako vizuri, sasa tunataka nimalize mambo haraka kwa." Lakini kuna jambo hapa. Jambo gani? Huyo mtu nasikia ni mgonjwa. Eh? Mgonjwa tena. Mchungaji uangalie kuna watu ambao huwa yaani wana wivu. Yule kijana kama ni ndugu, kiambiwa kama swali la ndugu, yule kijana mbona ni dume la mbegu? Nimekula nimeshiba na kuambia sasa mimi nimeambiwa hayo mambo sasa wewe sijui. Kwani wewe ulimpata wapi? Ah mchungaji wacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta unaleta shida. Unaleta shida kwa familia, unaleta shida kanisani, unaleta shida kwa mchungaji, unaleta shida hata kwako mwenyewe. Kwa sababu nyinyi mmeenda kirefu, labda mna miaka miwili, labda mna mwaka mmoja na nusu, umeshachukua moyo wake, ameshachukua wako, jina bwana litukuzwe, mtu mwenyewe hakuwa mkweli. Hamtaki. Hakuwa mkweli, hakuweka wazi kila kitu na kila kitu. Sasa jambo linaenda linakuwa namna hiyo. Sasa unakuta kunakuwa na problem na ni shida kubwa. Inaumiza hicho kitu bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ungelianzia kwa mchungaji, kila kitu kwa mchungaji kinakuaga wazi. Amen. Kwa hiyo kwa maneno yako hayo unataka kutuambia kwamba sasa tusioe. Mimi sijakwambia usioe. Uoe tu vizuri mama yangu, baba yangu, uolewe tu vizuri mama yangu. Lakini hizi ni alama za njiani. Wala usizichukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni alama za njiani. Lakini nataka niwaambie hivi, jambo likija kwa mchungaji, kwenye meza ya mchungaji, kwenye meza ya mchungaji kuna uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata kama ubana wewe la ghai vipi lakini kuna mambo yatabumburuka pale. Utajikuta uko salama kabisa. Tuko pamoja jamani. Hivyo hapo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanapaswa yafuate masharti. Jina bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu endelea. Maamuzi yawepo kwanza. Twende bwana. Mimi namaliza sasa hivi tu hapa. Anapaswa awe ndiye mwanamke pekee ulimwenguni unayempenda. Unaona? Maamuzi hayo. Anapaswa awe ni mwanamke pekee
ulimwenguni. Na ndio maana ni lazima awe ni ubabu wako OG. Jina Bwana litukuzwe. Na kufungia ndoa hapa, tunakupa mke vizuri na kila kitu, kesho na kesho kutwa una wakina Sabitina huko, una wakina Sauda huko, macho juu juu, hujatulia yani ukaa kipanga vile. Bwana Yesu afie sana. Bwana wewe vipi bwana wewe? Inakuwaje? Tuko pamoja jamani? Kinatakiwa kiwe ni maamuzi kutoka moyoni kabisa ndani kule. Na lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Lazima umejazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu afie sana. Umejazwa na Roho Mtakatifu. Umezaliwa mara ya pili, umejazwa na Roho Mtakatifu. Una mahali pa kumpeleka. Una uwezo wa kufanya kazi ale ya shibe ya vae. Una mahali pa kumpeleka, uchukui ukapeleka bweni. Nakaa ghetto. Nataka nioe. Alafu na hapa na wenzako wataka wapi? Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Amen. Na kama mtu anakaa bweni, anataka aoe. Anakaa ghetto, anataka aoe. Jamani, hata kuanzia leo itabidi mtafute pa kwenda sasa, maana sasa mimi mwenzenu mimi ndio nataka kuachana na ubachela sasa. Tafuta makao mahali fulani utuache hapa sisi. Kwa sababu hii nyumba, hiki chumba kajenga baba hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Uwe na mali pa kumpeleka. Uwe na uwezo wa kumlisha na kumvisha. Lazima umejazwa na Roho Mtakatifu ndio unaanza kuendea hilo jambo. Kwa hiyo pawepo na maamuzi. Endelea ndugu patumalize. Naye hana budi kuwa ndiye mwanamume pekee. Ehe. Kama sivyo basi ulifanya uamuzi mbaya. Unaona? Awe ndio mwanamke pekee. Awe ndio mwanaume pekee. Ukisoma ujumbe uzao wa nyoka anasema sikiliza. Wanzi unapooa, unapohapa nyapo zako hapo Bwana Yesu sana. Anasema huyu mwanamke inakuwa katika kifua chako kuna chapa yake ambayo mwanamke mwingine hawezi kuficha. Amen. Kweli uongo? Amen. Bwana Yesu sana. Hawezi kuficha kwenye ile chapa. Tuko pamoja jamani? Sio unaoa afu unakwenda yule kwenda kukumbatia kila mmoja. Hello baby. Hello dear. Amen. Alafu mchezo huwa mchezo hivi jenda zenu mnazo kwamba yani ili umsalimie mtu ajisikie yuko vizuri lazima umkumbatie umahagi yani. Jamani wa Kristo hatuna salamu za jinsi hiyo. Amen. Hata ukikataa mimi nakwambia ukweli tu. Kwa sababu damu nyekundu hii. Damu nyekundu. Nasalimiana na wanaume sijui 10 na kila kitu wamesimama hapa. Wengine wanene, wengine wembamba, wengine wafupi, wengine warefu. Twende bwana. Hello. Haleluya. Amen. Oho. Haya mwingine. Bwana Yesu vizuri. Wako 10 umetembea nao hapo umekumbatana utajisikiaje? Jamani hizo sio salamu za Kikristo. Bwana Yesu vizuri. Amen. Taroho wewe kama ni mwanaume kuna chapa ya mke wako hapa. Chapa hapa. Soma ujumbe uzao unaweza kupata hapa. Hapa. Anasema hiyo chapa haingii mtu mwingine yoyote. Ukiingiza umeharibu. Tuko pamoja jamani? Amen. Kimbia bwana. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa kufanya uamuzi wa Kristo. Ndio. Jambo la kwanza unalopaswa kufanya ni kujiamulia kama utamtumikia Mungu na kumchukua kama mwokozi wako ama hutafanya hivyo. Maamuzi ya maamuzi haya ya kuoa na ndivyo maamuzi ya kuja kwa Kristo yalivyo. Endelea ndugu. Je, utamtumikia Kristo? Amina. Inakubidi kuamua. Inabidi uamuzi ufanywe. Ndio. Unapoamua kwamba ama utaenda kumtumikia Mungu au mali. Ndio. Ndipo basi unachukua uamuzi wako. Lakini uamuzi hauna budi kufanywa. Uamuzi hauna budi kufanywa. Hiyo ni first namba moja. Maamuzi ambayo yanatoka moyoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sharti anasema sharti namba mbili baada ya maamuzi ndio uingie huko. Baada ya kuingia huko ndiko ambako taratibu zote zifanyike, jina Bwana tukuzwe, na hilo jambo litangazwe madhabahuni. Tuko pamoja jamani? Makubaliano yenu yanatakiwa yaambatane na neno. Jina la Bwana tukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Makubaliano yenu mnatakiwa kuwa mkiambatana sana na neno. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Na ukiisha mkubali huyo mchumba huyo, jina Bwana litukuzwe, anasema ujue tayari huyo ni mume wako au ni mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja jamani. Tuko pamoja jamani.
Tuko pamoja jamani. Amen. Sasa kama tulivyosema habari ya ndoa, msingi wake ni ule kwamba lazima umeomba na umepata huo ubavu wako, na linalofuata ni maamuzi. Maamuzi yafanyike kwa jinsi hiyo. Tuko pamoja jamani. Amen. Anasema ukisha kubali mbele za Mungu huyo ni mke wako. Ukisema ndio nimekubali, ujue kuwa huyo ni mume wako. Jina Bwana tukuzwe. Eh. Na hiyo unaweza kaipata kwa Yusufu na Mariamu pale. Bali kwetu sisi tunapowaangalia, Bwana Yesu asifiwe sana, tunapowaangalia tunajua nyinyi ni wachumba, lakini Mungu akiwaangalia anaona kwamba wewe ni mke na mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanamume anachooa inaonyesha alivyo. Amen. Unaonyesha ulivyo. Ukioa tunajua umeoa tabia gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapowaona kwamba mwana mke wako ana tabia za ajabu ajabu, tunajua hicho ndicho ulichokipenda. Si ni kweli jamani? Kioa ndio tunajua kwamba hakika unaonyesha tabia ya mke wako. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho ambacho neno la Mungu linatuambia kwamba kwa kweli kama tunakwenda kuoa wake zetu ni lazima tupate tufuate utaratibu wa neno la Mungu unachosema. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ninapoangalia jambo hili kwa undani kidogo ili tuweze kumaliza hapa. Anasema lazima uchague mke aliyezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anapompa mtoto wake anampa kitu chema. Amen. Jina Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye ndiye atakuwa mtunza nyumba. Si ni kweli jamani? Okay. Sasa tunapozungumzia habari ya ndoa. Ndoa ni swala linaloitwa la mapenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima ifike mahali nyumba yako itawaliwe na upendo. Unamuoa mke wako, huyo mke anasema hatapungua, asipungue radha. Unampenda maisha yako yote. Jina Bwana litukuzwe. Na jina lake anaitwa mpenzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ni wangapi wanawaita wake zao wapenzi hapa, inua mkono. To be honest. Na yuko hapa nakuona. Sio kainua tu alafu kumbe husemi. Wangapi wanaita mke wake mpenzi? Inua mkono. Sawa kabisa baba. Nyi wa mama mkipigiwa simu mnaitikaje? Halo mpenzi. Au unaitikaje? Wangapi wanaitika na halo mpenzi? Kipigiwa simu na mume wako. Anakuona lakini ujue. Sasa unaweza ukaona shida iliyokuepo ni kwamba Adam alipomuona yule mke wake kwa mara ya kwanza alishangilia na alifurahi. Lakini leo unafika mahali mtu anamchukua mke wake alafu anampiga huyo mwanamke. Kabisa kabisa anambambiza na ukuta. Kabisa anamshindisha na njaa. Anamfokea, anamuita majina machafu. Jina Bwana litukuzwe. Lakini nataka niwaambie huo sio upendo. Kwa sababu sisi tunaye nabii ambaye ametufundisha namna ya kuoa na kuishi na wake zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ametupa njia ya kuoa wake zetu. Ametupa njia, jina Bwana litukuzwe. Ametupa njia ya kuoa wake zetu na namna ambayo ni kuishi nao. Ndugu, hebu piga hapa mara moja. Mungu alitoa tiba ya dhambi. Amina. Sikiliza kwa makini sasa. Amina. Mungu alitoa tiba kuondoa dhambi ulimwenguni. Amina. Lakini mwanadamu wa duniani hata kubali tiba ya Mungu. Ehe. Mungu alitupa tiba ya njia ya kuoa wake zetu na kuishi nao. Mungu alitoa tiba ya dhambi. Dhambi ina tiba, ni kweli? Mungu alitupa njia, alitupa tiba ya dhambi, namna ya kutubu dhambi zetu. Jina Bwana litukuzwe. Lakini watu leo watapewa njia hiyo ya kutubu dhambi zao na hawataitaka hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa sasa hivi akitokea mtu mmoja atangazwe na vyombo vya habari, aambiwe huyo bwana amegundua vidonge vya watu wakinywa wanaweza wakaishi miaka 1000. Vidonge tu akinywa
Huyo mtu anaweza kaishi miaka 1000. Nakwambia pasinge tosha, si ni kweli? Pasinge tosha. Huyo mtu ingekuwa anahitaji ulinzi mkubwa kweli kweli, alindwe, maana anaweza akauawa au anaweza kafanywa nini. Na watu wote wangeenda huko. Hata wewe ungeenda. Ungefanya kazi hapa na kila kitu upate hiyo pesa, kama hicho hizo ndonge unaomba 2,000,000, nakwambia mngeuza hata mashamba, mngeuza hata nyumba na kila kitu, muende mnunue vidonge ukikinywa uishi miaka 1000. Si ni kweli? Lakini leo hii kuna kidonge hapa ambacho Mungu amekitoa ambacho ukikinywa hautaishi miaka 1000 tu wewe, wewe utaishi milele. Amen. Kidonge hicho kingine bali kidonge hicho ni kumpokea Bwana Yesu sawa sawa na msingi wa neno lake. Unapompokea Yesu Kristo sawa na msingi wa neno lake, umepokea kidonge ambacho hicho hata ukiishi hiyo miaka 70 hapa, ukiondoka utaishi milele katika ile ngambo ya pili kule. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini leo utawapelekea watu kidonge hicho na hawatakitaka kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkutano kama huu hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kidonge hicho kinasema hivi, ni lazima utubu dhambi zako na uende ukabatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi zako. Amen. Hicho ni kidonge hicho. Siku ya kwanza hicho kidonge kilipotoka walibatizwa yapata watu 3,000, ni kweli? Petro, Matendo 2:34 ukisoma pale, Bwana Yesu asifiwe, watu 3,000 walibatizwa. Na kiliendelea mpaka leo hicho kidonge watu wanakinywa, wanaotaka kuishi maisha marefu katika ile ngambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu alitoa tiba ya dhambi. Hiyo ndio tiba ya dhambi pekee yake. Jina Bwana litukuzwe. Tiba ya dhambi ni kumpokea Kristo kwa msingi wa neno lake ndani ya moyo wako, Bwana Yesu asifiwe sana, ili upate kuweza kuishi sawa sawa na neema yake anavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndivyo inavyokuwa. Lakini leo watu hawatataka hicho kidonge, watafanya nao yataka. Lakini kipo kidonge cha kuponyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea ndugu pale. Mungu alitupa tiba na njia ya kuoa wake zetu na kuishi nao. Ndio. Lakini mwanadamu hatakubali tiba ya Mungu. Mungu alitupa tiba ya kuoa wake zetu. Tiba ni nini ndugu? Tiba ni nini? Tiba ni dawa. Amen. Alitupa dawa ya kuoa wake zetu na kuishi nao. Sio kuoa tu, pamoja na kuishi nao. Amen. Unaoa mke alafu uishi naye kwa akili. Unaoa mke alafu uishi naye kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaoa mke ni tiba ya kuoa wake zetu na kuishi nao, kwa sababu tunaye nabii wakati tunaoishi. Ni nabii ambaye ni nabii aliyeitwa na Mungu, aliyotekewa na nguzo ya moto, na jina lake anaitwa William Marion Branham. Kama wengine hamumjui, ndio tunayemwabudu huyo. Jina ndio tunayemjua huyo. Bwana asifiwe sana. Ndiye Mungu aliyetuletea huyo. Ndio mwenye ujumbe wa saa. Iko picha yake? Ipo. Kule mwisho kule, naona kule. Kile kilichokaa pale sio kama ni kikofia kile. Ile ni nguzo ya moto, ni Mungu mwenyewe. Mungu yule aliyowaongoza Israeli kutoka Misri kwa nguzo ya moto. Nguzo ya moto iliyomtokea Paulo, nguzo ya moto iliyomtokea Petro ikamfungua kutoka gerezani. Hiyo ndio nguzo ya moto tunayo sasa hivi, na hiyo ndio itatuongoza mpaka tufikie, jina la Bwana litukuzwe, mpaka tufikie kwenye unyakuo. William Marion Branham. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka mazungumzo marefu sana juu ya jambo hilo. Haya. Hapa kanisani hapa kuna wapendwa wengi sana, na mchungaji wewe pia yuko hapa. Tamuuliza vizuri atakupa hiyo njia. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini hiyo ni tiba aliyotupa sisi. Akatupa tiba ya kuoa wake zetu na kuishi nao. Hatuoi tu tukawafungia ndani na tukafanya tunavyofanya. Hapana. Kuna njia tuliyopewa, namna ya kuishi nao. Unaishi na mke wako, Bwana Yesu asifiwe, kama vile Adam alivyotamka siku ile kwamba hakika huyu ni mwili wangu. Sasa mke ni mwili wako. Mke wako ni mwili wako. Ukiulisha unaulisha mwili wako. Hamtaki. Mambo ya kuagiza mbuzi za kuchoma na kila kitu nakula, afu nyumbani wanakula ugali na maharage. Achana na hiyo biashara. Hiyo biashara imepitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nunua mbuzi kale na mke wako na watoto wako kule. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakaa tu mashago yameshakuwa makubwa kabisa kama paka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya nyumba watoto vibega vimeenda juu juu. Mama mwenyewe kumwambia Bwana asifiwe. Amen. Hamchangamki mtu, hamchangamki. Na kakato amchangamki kabisa yeye. Yaani kila saa mlipo kama mmejikunyata. Sasa wana njoo sijikunyata. Mimi na toili, mimi nafanya kazi sana na walitaga vitu hapa. Kama hapa angalia nimekunya na dagaa hizi. Hizi dagaa hizi usizione hizi dagaa. Ni vitamini nzuri kabisa.
hizi na nasema calcium zikasham zile. Hizi zinaongeza mifupa huku nini kabisa. Wale hizi mule hizi mama mule hizi. Mbona mwenzetu wewe tukiandaa unakula tonge mbili afu unaondoka? Lakini una mashavu vipi? Jina la Bwana tukutwe. Kama dagaa tule wote basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Mungu natusaidie. Nabii ameleta utaratibu wa kuoa wake na kuishi nao. Tunapata kuishi na wake zetu katika hali fulani ya upendo wa hali ya juu sana. Upendo wa kuonana huruma. Upendo wa kuona kwamba hiki ni chombo kidhaifu. Upendo wa kufika mahali wa kumwazia mwenzio. Upendo wa kumuita mke wako mpenzi. Bwana asifiwe sana. Amen. Wa kumjali. Jina Bwana litukuzwe. Hakikisha anavaa vizuri. Tuko pamoja jamani? Amen. Hakikisha anavaa vizuri. Mimi sitaki mwanamke mwenye tamaa tamaa huko kila saa nguo, kila saa nguo, kila saa nguo. Hapana, lazima mke wako apendeze. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ale. Lazima anenepe. Yaani mimi nitalikungomelea hata kama mtikii. Nasema hivi, wewe mwanaume konda. Amen. Potolea mbali. Lakini huyu bwana huyu, huyu binti huyu, huyu mke wa huyu mke huyu, angae bwana. Mienda hapo dukani, Chaga ameleta mafuta mazuri kweli kweli. Anasema ni mafuta ya ngozi. Haya magaga magaga yangu anaweza akaondoka. Neno limesema msijichubue. Mimi sijasema najichubua jamani. Ni mafuta tu ambayo yanalainisha ngozi. Mimi sitaki mchezo mchezo wa jinsi. Kuna kidebe kile tumenunua kile cha mafuta kile kidebe kile cha Korea kile. Wewe unapikia afu unapaka hayo. Atakuwa anafuatwa na nzi bure huyu. Yaani akipita hivi nzi nazi zinafuata. Kitunze kidumu bwana. Kitunze kidumu. Lazima mke wako umtunze kwa gharama, yani kwa hali na mali vile unavyoweza. Amen. Kwa urefu ya kamba yako, urefu wa kipato chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli lazima saa nyingine akikaa wanyongonye. Maana watoto tangu Januari zingozi zinunuliwa mpaka Januari nyingine hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, ni lazima tutunze. Nabii ametufundisha namna ya kuoa wake zetu na kuwatunza. Na yeye ndiye nabii wetu, ndiye kiongozi wetu. Yeye ndiye atakaye tukabidhi kwa Kristo. Yeye ndiye atakaye mshika bibi harusi. Kusoma ujumbe wa Falme aliyokataliwa. Anasema yeye ndiye atakaye tuchukua na kutukabidhi kwa Kristo. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nabii mwingine. Amna. Mtu asiye kukudanganya Bwana Yesu. Amen. Amna. Hamna nabii mwingine. Ah, ndugu yupo. Ah, kinara chake kiko wapi? Kama yupo tuonyeshe kinara chake. Kuna vinara vya taa saba. Cha kwake kiko wapi wewe nabii wako unayemtaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii alitokewa na nguzo ya moto, alitokewa na malaika. Wako wako alitokewa na nani? Jina Bwana tukufu. Kuna vitu fulani ambavyo ukiviangalia wala havina nani. Ni maswali tu madogo madogo ukiahoji unagundua kwamba hapo hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye ambaye atatukabidhi kwa Yesu Kristo. Hakuna mwingine ambaye anaweza kuchukua nafasi yake. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Hivyo. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye ametuambia. Ndugu, soma hapa tumalizie kabisa. Hiyo umemaliza kile? Malizia basi. Yesu amesema jambo hili. Uh-huh. Na hili linatukumbusha sisi kuhusu maneno yake. Ndio. Tukijua kwamba yeye alisema, uh-huh, mbingu na nchi zitashindwa, uh-huh, zitapita, uh-huh, bali langu halitapita. Amina. Jina la Bwana litukuzwe. Hao ni maneno ambayo anasema Yesu aliyazungumza. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Amen. Hebu ngoja tuone hapa. Tuone maneno ambayo huwa yanaendelea kwenye nyumba za watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaamini ya kwamba sababu ya sisi kutokuwa na kule kutafuta kwa moyo, uh-huh, ni kwa sababu ya kukosa upendo. Sababu ya sisi kutokuwa na hali ya kutafuta kwa moyo wote au hali ya kutaharuki. Jina Bwana litukuzwe. Ni kwa sababu ya kukosa upendo. Endelea ndugu. Mungu, upendo wa Mungu. Ninafikiri kwamba upendo wa Mungu
husababisha kule kutafuta kwa moyo wote. Amina. Upendo wa Mungu husababisha kutafuta kwa moyo wote. Endelea ndugu. Kama Mungu yuko ndani yako, ile ishara imo ndani yako. Ndio. Nawe unaona hali za nyakati hizi na watu wanaojivuta wakipita katika matope ya dhambi. Ndio. Jinsi walivyo itakutupa katika kule kutafuta kwa moyo wote. Naamini itakutupa. Itakutupa katika hali ya mahangaiko. Jina Bwana litukuzwe. Tumekosa upendo, ndio maana hata tunawaangalia ndugu zetu hatuwaombei. Tunao watu ni wana shida huko barabarani hatuwaombei, lakini kama hilo lingeingia ndani ya mioyo yetu, anasema lingekutupa katika hali ya kutaharuki, ili tuwaombee hao watu na wampokee Bwana. Jina Bwana litukuzwe. Endelea ndugu. Sasa neno linasema dhahiri kama ukitaka kuliandika jambo hili katika Wagalatia 5:6 ya kwamba imani hutenda kazi kwa upendo. Imani hutenda kazi kwa upendo. Kama hauna imani huwezi kuwa na upendo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hata kukuoa ni kwa imani. Lazima uwe na imani kwa sababu utamwendea Mungu na utapiga magoti mpaka Mungu akuambie huyu ndiye. Amen. Jina Bwana litukuzwe. Ataniambiaje? Kama vile tulivyosoma habari ya Eliezeri juzi pale kwamba yeye alienda akachukua zile shida akazipeleka kwa Mungu na Mungu alimdhihirisha hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Weka ishara, ongea na Mungu. Mungu anaongea. Wengine ukisikia wakiambiwa kwamba Mungu anaongea anasema, "Aongeaje sasa?" Mungu anaongea. Sauti ile ndogo ile inayokujia ile, huyo ni Mungu akiongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Endelea ndugu. Mnaona? Imani hutenda kazi kwa upendo. Ndio. Na njia pekee ambapo wewe unaweza kuwa na imani ni kuwa na upendo kwanza. Ni kuwa na upendo kwanza. Kwanza uwe na upendo alafu imani inakaa hapa nyuma. Kwa hiyo imani inafanya kazi ya kusukuma upendo mbele ili ufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja jamani? Amen. Kwa sababu hata hivyo imani ni kichocheo cha upendo. Hata hivyo imani ni kichocheo cha upendo. Bwana asifiwe sana. Hii ndio inaofika mahali sisi inaweza ikakozi kiasi kwamba watu wakakosa upendo, kiasi kwamba unaweza ukagombana humo ndani na mke wako, hata mkakaa wiki hamsalimiani, ukagombana na majirani zako hamsalimiani, kazini wote hamsalimiani nao, hapa kanisani penyewe kuna watu nawapa mikono na wengine huwapi mikono. Huo sio Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kutafuta amani, kutafuta amani kwa bidii na watu wote. Jina Bwana litukuzwe. Hicho ndicho ambacho anatuambia. Ndugu endelea. Kichocheo hicho ndicho hasa kile imani ilicho. Ndio. Ni kichocheo cha upendo. Kichocheo cha upendo. Sasa wewe kama huna upendo. Kama una upendo. Huwezi kuwa na imani. Huwezi kuwa na imani. Kama huna upendo, huwezi kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani. Ni lazima uwe na upendo, uwe na imani hapa upendo. Maana upendo na imani ni vitu vinavyofanya kazi pamoja. Endelea bwana. Unawezaje kuwa na imani kwa mke wako kama humpendi? Unawezaje kuwa na imani na mke wako kama humpendi? Na ndio maana watu wengi wamefika mahali wamekuwa na wivu wa kupitiliza. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Wivu wa kupitiliza, wivu wa kipepo, anajifanya tu ndio mapenzi. Kama haumwamini mke wako, jina Bwana litukuzwe, huwezi kuwa na imani naye, si ni kweli? Amen. Na kwa unafuatilia simu zake. Kidogo tu. Huyu nani wewe? Ilikuwekea salio za message. Alafu naona message zimeisha. Sasa sijui umeongea na nani? Ulimtumia nani hizi message? Ah baba, zilikuwa na chat na fulani, si ndugu wa kanisa na kila kitu. Sioni namba yake hapa, inakuaje? Alafu kwa nini usitoe taarifa kwanza kwamba nataka ni chat na huyu? Jina Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa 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 kabisa. Soma hilo. Unasemaje unampenda mke wako? Amen. Unawezaje kuwa na imani kwa mkeo kama humpendi? Hiyo ni katika fileo. Lio. Sasa ni vipi kwa ule wa agape kwa Mungu? Amina. Inawezekanaje kama humpendi Mungu? Kama ulisema ulimpenda mke wako na usimwambie juu ya jambo hilo, na msiketi kamwe naye na kuonyesha mapenzi kwake, kumwambia unampenda, kumbusu, kumkumbatia. Kibia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mke wako ajue unampenda lazima umwambie. Amen. Wangapi wanawaambia wake zao kwamba nakupenda? Inua mkono juu. Yupo anakuona lakini ujue. Takwenda kusutana kweli, ule mkono uliinua wa nini ule sasa? Uliinua wa nini, unafiki mtupu? Kwa nini bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanawaambia wake zao nakupenda mpenzi?
vizuri wanamiona. Sasa hiyo vurugu huko mkienda mimi simo. Lakini umeinua mkono wako. Jina Bwana tukuzwe. Ni lazima umwambie hivyo. Huwezi ukakaa tu kwamba mimi yeye anajua kwamba mimi nampenda. Yeye kwa asili anafahamu. Ni lazima anajua. Yes anajua tu bwana. Kwani asijue? Hajui sasa haya. Hajui sasa kwamba yaani huyo akivaa nguo hata huwezi kumwambia umependeza. Aisee wacha bwana. Yaani umetoka vizuri kweli kweli. Lakini kazi yako ni kusifia wake za wenzako. Dada fulani yaani umetoka. Lakini huyu hata siku moja hajasikia hilo neno kwamba umetoka. Jina Bwana nitukuzwe. Yaani dada umetoka kweli kweli. Yaani dada yaani utafikiri umemaliza chuo kikuu juzi na ana wajukuu. Yaani utafikiri umemaliza chuo kikuu juzi. Sasa maneno hayo mwambie mke wako basi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anavaa anavyovaa. Anaweza kujitahidi kabisa na kila kitu, ana kipafumu chake akipulizia pa. Anatoka tu kwenye gari anaingia, anasema baba atasema kwamba nanukia vizuri leo. Funga mlango. Toka hapo mmeenda mkatoka nyumbani mpaka kanisani hamjaongea chochote. Hasifu mmegombana. Kimwangalia ndugu na mnene kwambia anajisura kama kaidi ya mimi. Jamani. Huyu ni mpenzi wako. Mwambie basi kwamba bwana umependeza. Yaani umependeza. Na mwanamke wa kwanza kumsifia, msifie mke wako. Amen. Usiwasifie wake za wenzako. Amen. Sio tabia nzuri. Amen. Kama uko hivyo tukujue kwanza uanze na mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini usipende kusifia wake za wenzako tu. Au wadada mabinti unawasifia. Dada, mtoto bomba huyu. Mwambie mke wako kwamba ni bomba. Sio wengine huko. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanapenda kusikia hicho kitu. Wanapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akipika chakula chake kizuri napo kila msifie. Amen. Tu unakula tu nikaa panya buku. Baba leo vipi? Nakwambia hizo samaki nimeziunga na nazi kweli kweli vile. Nazi gani? Hamna sharama chochote. Lakini ukienda kwa mama ntilie nakwambia utamsifia Sauda. Cha usiku. Nakwambia mama binti unapika wewe. Kwamba umechelewa tu nikaa nimeshawa lakini ningekuwa wewe. Yaani kabisa maneno ya ajabu ajabu. Jina Bwana. Anapaswa asifiwe. Endelea ndugu tumalize pale. Amen. Kumkumbatia na kumwambia ndiye mpishi aliye bora kuliko wote. Kumkumbatia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Yaani mimi nataka nikwambie hivi, wanaume wengine kama ni swala la busu. Nakwambia ni siku alipooa hapo. Baada ya hapo mchezo haupo tena. Jina Bwana tukuzwe. Ni lazima umbusu mke wako. Wangapi wanaume wanabusu wake zao? Wanamiona lakini. Wanamiona kama mnawabusu. Bwana Yesu asifiwe. Nambusu, kwani usimbusu? Unataka umbusu nani? Jina Bwana tukuzwe. Amen. Kazi yako ni barabarani tu. Dada, mwa. Mwa. Mwa, mwa wapi? Nenda kwa mke wako mwambie mwa, mbusu na kumkumbatia. Jina, unajua watu wana tabia vya ajabu ajabu sana. Namkuta mtu humo ofisini anaofanya humo yani kabisa. Sofia, mwa. Na shura mwa. Lakini mke wake wala hamfanyii namna hiyo. Yuko akumkumbatia kabisa hapa, sio swala mdomo, kumkumbatia kabisa. Amen. Ni mke wako lazima umkumbatie. Jina la Bwana ibariki. Leo tuko kwenye ndoa jamani. Endelea. Na kumwambia ndiye mpishi bora kuliko wote nchini. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani tunahitaji kukaa nyumbani kwa upendo wa kiungu. Amen. Kama umekosea mwambie mke wako nimekosea. Amen. Nisamehe. Hiyo inaondoa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Dada kama umekosea mwambie mume wako nimekosea. Naomba unisamehe. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Binti yangu uliyekaa pale nyuma, Mungu akusaidie mdomo wako utawaliwe na maneno manne. Mume wako anapoingia kutoka kazini mwambie karibu mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mume wangu. Pole mume wangu. Jina Bwana litukuzwe. Sasa hiyo karibu sio karibu tu kwamba haya karibu.
Pita na wewe ukae hapa. Mimi najikidadekeza kweli kweli nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Huko nje kuna kina cha usiku na Sauda. Wanajua kuyafanya au vizuri sana. Usipoyafanya wewe atafanyiwa huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Mwambie mume wako, karibu mume wangu. Na kuambia mpokee koti lake. Jina Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio vibaya ukimbusu. Ukimkumbatia mume wako hata kama sisi baba zako tupo. Amen. Mzee Shija, utajisikia vibaya mtu akimkumbatia mke wake. Sana mkumbatia mke wake jamani. Oh baba jamani. Baba karibu jamani. Jamani umechoka. Ah jamani. Ujue kabisa huyu mtu hapa ni katika ufalme wake. Huu ndio ufalme anaoutegemea. Amen. Yaani huu ndio ufalme anaoutegemea. Huko amekwazwa, lakini akija hapa ni katika ufalme wake, atamkuta malikia. Bwana Yesu asifiwe. Na malikia ni wewe. Lazima ufanye huo malikia wako ufanye kitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kitu mpaka huyu bwana hata akiwa huko nje akishamaliza kazi zake akimbilie nyumbani. Amtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hai. Namna niangalia sana. Labda sijui nawachosha. Mimi namaliza sasa hivi hapa. Alafu nikimaliza nenda zangu Tanga mimi. Wale usio na wasiwasi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni lazima umkumbatie mke wako. Ni lazima umbusu mke wako. Ni lazima umpende mke wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mama, jambo la kwanza mwambie karibu mume wangu. Jambo la pili mwambie pole mume wangu. Jina Bwana litukuzwe. Jambo la tatu mwambie asante mume wangu. Jambo la nne mwambie nisamehe mume wangu. Tawaliwa mdomo wako utawaliwe na maneno manne hayo. Mtazijenga nyumba zenu hata hizo zilizobomoka hapa. Amen. Kama nyumba yako imebomoka unakuta wiki hamuongei, tumia maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaiponya hiyo nyumba na atakushangaa kwamba ha. Unasemaje vile? Unasema nasema karibu mume wangu. Hebu rudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo utapata. Anaweza akasema hii ni mara ya kwanza, lakini endelea hivyo mchana, endelea hivyo jioni, endelea hivyo nyumba yako itakaa kwenye barabara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi ambao za kule zimebomoka. Mimi nazungumzia ile mpya kule inaona nini, lakini hizo zilizobomoka zijengeni kwa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea ndugu pale. Na mambo yote unayoyajua. Ndiyo. Na jinsi anavyopendeza. Aha. Na kiasi gani unavyompenda. Ndiyo. Usipofanya hivyo. Hey. Kama usipofanya jambo hilo. Ndiyo. Yeye hatajua hilo kamwe. Hatajua. Atajuaje jamani? Kwanza umemuoa, miaka imeenda, hujawahi kumwambia nakupenda, hujawahi kumbusu, hujawahi kumwambia asante kwa chakula chake. Wewe kazi yako ni kula tu. Sasa huyu mama hajui kwamba huyu bwana anafurahia chakula au hakifurahi, kwa sababu haujawahi kutoa asante hata siku moja. Wewe kazi yako ni kunguruma tu. Unaunguruma, toa asante sio kunguruma bwana. Wewe namna gani bwana? Jina la Bwana litukuzwe. Hivyo tuko pamoja jamani? Amen. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kujenga nyumba zetu wa kina mama. Tunaweza kujenga nyumba zetu ndugu zangu na nyumba ikawa ni bora na kila kitu kienda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Amen. Mke ni mshauri. Mke ni msaidizi. Mke sio ambaye anakomandi. Yaani kama ametoa wazo lake halijafuatwa na mume, basi siku hiyo hapo nyumbani hapalaliki. Jina Bwana litukuzwe. Nilikwambia mwezi huu lazima tumenunue video. Mimi nimechoka kuangalia video kwa nyumba za watu. Lazima unijie na video hapa. Unijie na screen hapa. Mama, tuna madeni, watoto wanasoma. Nasema nataka video. Hiyo nyumba itakuwa sio nyumba hiyo mama. Hizo mwezi umefika ni bwana katoa mambo kwenye madeni, hakuna cha video, hakuna cha nini. Akiingia siku hiyo hata karibu hakuna. Jina Bwana litukuzwe, utaivunja nyumba yako. Usitoe maamuzi kwa komandi mama yangu. Bembeleza mume wako, huyo ndio mtoto wako wa kwanza. Alafu sio mnaoana sasa hivi mnapendana kweli? Mkishapata kitoto kimoja tu, kitoto kimoja sio wawili, kimoja tu kinavuruga mpango wote humo ndani kabisa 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 kabisa. Ule upendo wote wa baba unahama, unahamia kwa kadogoo pale. Kadogo. Hata ukimwona anakuja na vitu kabeba pale, unamkimbilia kadogo. Kadogo. Kampokee mume wako. Ukuja na kadogo hapo, Bwana asifiwe sana. Kadogo tumemkuta hapa, amepatikana hapa.
Kwa hiyo first namba moja mtoto wako kwanza ni mume wako. Hamtaki. Ah, shubutu. Hamnipi ushirikiano. Kwa hiyo itabidi mimi niondoke tu mapema hapa. Na nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti yangu uwe mshauri mzuri. Ushauri ulio mzuri ndani ya nyumba wewe ni msaidizi. Usikubali kukwapua, yani usikubali kufika mahali wewe kulapua tu, unaletewa ni pesa unalapua tu na kila kitu. Lazima kama msaidizi uulize. Baba ni mwisho wa mwezi. Pengine amekuonyesha mshahara au hajakuonyesha, lakini mkumbushe, mwambie baba fungu la 10. Baba fungu la 10. Jina Bwana tukuzwe. Ah, ana shida hiyo, hiyo nitateke hiyo. I know very well. Nasema hivi. Baba fungu la 10. Hilo lazima liwe first namba moja kabla hatujatumia chochote. Fungu la 10 baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe si unataka kuijenga nyumba yako dada? Si unataka nyumba yako iwe madhubuti? Si unataka nyumba yako isiwe na nyufa? Si unataka nyumba yako isiingiliwe na mapepo? Si unataka nyumba yako isiingiliwe na magonjwa? Jina Bwana litukuzwe. Fungu la 10, Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 10 ni ulinzi wa afya yako. Amen. Kumbukumbu la Torati 28 anatuambia hivyo kwamba watu ambao wanatii sheria ya Mungu, anasema tauni, magonjwa, nini, majipu. Kuna majipu ambayo yanaweza kukutoka, majipu hayo hayaiji. Yaani linakaa lenyewe, yani halina jicho ndani kwa nani linafukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usipotii sheria ya Mungu, hayo mambo ni pamoja na magonjwa atakuandama. Lakini kama ukiitii sheria ya Mungu, anasema hata magonjwa Mungu atakuepusha nao. Ni kweli jamani? Amina. Fungu la 10 ni ulinzi wa afya yako. Ulinzi wa afya, afya yako wewe na watoto wako humo ndani. Wako watu hapa Mwanza wameingia Dar es Salaam. Mwanzo ameingia kwenye message hii hajawahi kulazwa Muhimbili. Kweli uongo? Amen. Kweli uongo? Amen. Napasikia tu unakwenda kuangalia wenzako, lakini wewe hujawahi kulala. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu watu wanampenda Bwana. Usifikirie watu kwamba ni wajinga sana, kwamba kila anachopata, chochote anachopata. Fungu la 10 ni chochote. Chochote kinachoingia mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kinachoingia mkononi, mchungaji ni kweli? Amen. Chochote ambacho Mungu anainjinia na anakupa, sio akili yako, ni Mungu ndio amefanya namna hiyo. Niseme nisiseme? Amen. Niseme nisiseme? Sema. Na hapa mimi nasema na wazazi sasa. Sikiliza ndugu zangu. Wazazi hawa sisi tunazaa watoto, tunawaleta madhabahuni hapa. Tunaweka wakfu hawa watoto. Wakiwa watoto kabisa hivi. Mungu anajaliwa wanakuwa, wanasoma mpaka namaliza, na huko afika mahali huyu kijana anapata mke. Huyu mke anapata mume. Jina Bwana tukuzwe. Lakini cha kushangaza Bwana Yesu asifiwe sana. Shukrani kwa Bwana ni ipi sasa? Maana wewe huyu binti umemlea, huyu binti amelelewa kwa maombi hapa kanisani. Jina Bwana tukuzwe. Ameshikwa, amehudumiwa na kila kitu. Mpaka leo sasa amepata mume na anaenda kwa mume wake. Tuko pamoja jamani? Nataka nikuulize, mkutano wako unaoweza kukaa na wale watu wa upande wa pili, wale waliokuja kwa ajili ya kuzungumzia habari ya huyu ya huyu binti. Pengine ni mahali, pengine ni ng'ombe, pengine ni ngapi. Jina Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafika mahali pale napigwa, Bwana siki kwetu tunaoza kwa ng'ombe 15 au ng'ombe 20. Jina Bwana litukuzwe. Na wale wanasema sawa bwana, tutatoa ng'ombe. Nishakaa kwenye mahali watu wanazungumzia ng'ombe 75. Ng'ombe 75. Na zilitoka karibu ng'ombe 20 na. Jina Bwana tukuzwe. Mahali. Sasa mimi nikuulize swali. Wewe unaletewa ng'ombe zile? Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ng'ombe zinapokuja, zinapotoka hata ni machungani au wapi, unahesabu ng'ombe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10 inakaa upande ule wa kule. Ni kweli? Hayo ni maandiko au sio maandiko? Mbona mnanishushwaza tena kwamba enda wapi? Mimi naenda huko huko unakotaka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ng'ombe ya 10 sio yako. Ng'ombe ya 10 ni mali ya Bwana. Sio mali ya mchungaji au mali ya mtu. Mali ya Bwana.
au niache ni maana naona kama nimewachokoza mahali ambapo sipo. Ana wametulia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa nasema. Bwana Yesu asifiwe. Ya kumi si yako. Ya kumi ni ya Bwana. Ya kumi si yako. Ya kumi ni ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni ng'ombe 30, tatu sio zako. Tatu sio zako. Tena sio tatu zile ambazo zenyewe zinakohoa kohoa zinatoka mate mazito mazito. Hii ndio hiyo ya Bwana hii. Hii ndio hiyo ya Bwana hii. Umekwenda na maji, Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha nani cha nani, wewe anasema huyo huyo. Malaki anasema mpelekeli wali wako kama atachukua huyo ng'ombe. Si ni kweli? Unachagua aliyenona ndio anakuwa wa Bwana. Yaani mngetika amina, mimi ningefurahi sana. Mnaponiangalia hivi azifu au maandiko hamyajui, yani kama vile mimi sijui nimeshuka kutoka wapi sasa yeye na sijui nawalisha sijui kulo kuni gani. Haya ni maandiko kama maandiko mengine. Bora kwa kusoma hatuna. Jina la Bwana tukuzwe. Lakini mchungaji wenu yuko hapa, kama ingekuwa na kama ingekuwa nazungumza pumba angesema mwanangu hapo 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 acha hapo. Mimi ningeweza kulalia. Lakini hii ni original kabisa hii. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tutaihubiri vizuri kabisa kwa redan bila kuangalia uso wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu watu wamekuwa wakitembea na laana ndani ya maisha yao, lakini hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mnasema hatuwaambii, ni lazima tuwaambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata nafasi ya kusema sema ufie madhabahuni. Amechacha hawa. Ndio maana anazungumza. Hivi kesha anza fungu la 10 hapo sasa, hapa nakwambia hapatoshi. Na hapatoshi kweli kwa taarifa yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia tatu sio zako. Sio zako kabisa. Tatu sio zako. Kweli uongo? Wanaosema ni kweli inua mkono. Hiyo hapo afadhali nimethibitisha wenyewe. Sio zako hizo. Hiyo ni mali ya Bwana. Alafu kwa kukujuza zaidi, hata sio kwamba una upendo sana wala. Amen. Hilo halihusiani na upendo wako wewe na Mungu hata. Hii ni sheria ya Bwana. Na sheria lazima ifuatwe. Umepata 30, 10, 3 sio zako. Na unazipeleka kwa heshima na taadhima vizuri kabisa. Amtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hivyo ndivyo inavyoenda. Jina la Bwana litukuzwe. Hapo ndipo ambapo Mungu mwenyewe akiangalia hilo jambo anasema, "Ah, mwanangu amenijali." Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hiyo ndoa, hilo jambo la huyo binti sasa, sijui mambo ya michango, sijui nani na kila kitu. Wala unaona inaenda smooth, yani kila kitu unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Lakini ukishaanza vibaya, ni vibaya na ni vibaya na ni vibaya. Si ni kweli? Tubadilike basi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa haulijui, naomba ulijue leo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali inatolewa fungu la 10. Mahali ukipokea inatolewa fungu la 10. Mimi mmoja wapo nimeoza na nimetoa fungu la 10. Na Mungu nimemuona akibariki hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa imeenda vizuri kabisa. Sasa usikae na hayo mambo ukafikiri kwamba bwana hela yenyewe kila ninavyopangilia haitoshi. Kila nikiangalia hapa sijui kuna masikukuu, sijui kuna suti za kushona na wachelewesha. Nawachelewesha. Mchungaji namaliza, jiandae. Chukua kitabu chako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotokea. Mnao kwenda kuoana kijana pamoja na binti, heshimuni sana fungu la 10 kwa Bwana. Fungu la 10 ni ulinzi wa afya yako. Fungu la 10 ni ulinzi wa mali zako. Fungu la 10 ni ulinzi. Nakwambia utaangusha simu na itaokotwa na watu na utaletewa wewe. Amtaki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utaiangusha simu, smartphone hizo nasema hivyo kianguka ishaenda. Wala. Inaanguka hiyo, nafika mahali mtu anaangalia. Kidogo unapiga. Alo ndio bwana. Ndio bwana. Niko Ubungo hapa standi bwana. Ndio bwana, hiyo bwana hicho chombo bwana ni changu. Ni kweli hata mimi nimejua ni cha kwako. Sasa fanya mpango tu uje uchukue simu yako hapo. Imeangukia katika mikono salama. Nani ameinjilia? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme niseme. Inafika mahali tunawajali sana hata wanadamu wengine tu. Watu wanafanya kazi, fika mahali mtu lepo unauza gari yako, shauza gari yako unauza, nampigia mtu tu. Bwana, nauza gari bwana. Shilingi ngapi bwana? Nataka milioni 10 bwana. Sasa katika hizo milioni 10 nakula ngapi bwana? Sidili? Bwana utakula
Takupa laki tano bwana. Laki tano haitoshi bwana. Mimi nipe nzima hapo. Bwana utapata, hakuna shida, hakuna shida. Bwana Yesu fedha. Biashara inafanyika na unakusanya milioni moja vizuri kabisa. Unamkabidhi mtu tena anaenda kulewa eh? Si dalali. Anakwenda kulewa vizuri. La milioni anachukua. Eh hey, haya bwana. Unapata laki zako 9. Jina Bwana litukuzwe. Sasa laki 9 hizi gari yenyewe nishauza. Gari mimi nao nataka kununua ni ya milioni 15. Kwa hiyo lazima niongeze milioni 6 hapa. Sasa haya naitoa hapa tena, haitakuwaje sasa? Unaona mawazo yako yalivyokuwa mafini. Jina la Bwana litubariki sana. Mahali ya kufanya sawa, kama umekuwa na uwezo wa kumpa dalali milioni 1 na Bwana je? Hata amina hamtaki Mungu wa mbinguni. Hata mtaki kitikia amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana je? Bwana apata nini? Ni lazima Bwana apate sehemu yake. Jina Bwana litukuzwe. Unatoa fungu lako la 10 vizuri kabisa. Na haya mafungu ya 10 haya, hela zinapo hizi habari ya 10,000 hivi 5,000, hamna shida kabisa. Na hapo anza kupanda milioni. Ije kwamba ni laki sasa, iko kwenye bahasha sasa. Sabu. 1, 2, 3, 4. Laki. Laki ni laki. Mama nani? Laki. Lakini kuangalia unazobaki nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuangalia unazobaki nazo. Jina Bwana litukuzwe. Wewe unaangalia laki ambayo unataka kutoa. Ukitoa laki umebaki na 9. Mungu amekupa hizo ni zako, fanya unavyotaka. Jina Bwana litukuzwe. Sasa baada ya hapo ndio tunataka kuangalia upendo wako na Bwana. Upendo sasa, yani fadhili zako na Bwana, kwamba umekaa tangu Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine haujapata ajali, haujagongwa. Dar es Salaam ulikuwa na magari mengi namna hii, haujagongwa, haujafanya nini. Sasa kwenye hii laki 9 yako sasa hapa ndio tunauangalia upendo wako na Bwana, fadhili zako sasa, zile zinazoitwa fadhili, kwamba sasa utaleta sadaka kwa Bwana shilingi ngapi. Au ndio ile change. Natoka kwenye daladala, zimebaki kwenye daladala, sijui shilingi ngapi, shilingi 500, sijui 600, au sijui namna gani, 2,000, 3,000, ndio hiyo. Sasa ndio sadaka. Tumeni nuru ya injili ing'are, kibakuli kinapita duniani, hapa utakuta 500 hapa. Tumeni nuru ya afu vidole vinajua 500 kani, maana hii ni 10,000, hii ni 1,000, hii ni 2,000, hii. Hii 500 ilienda wapi? Mbona sijui. Tumeni mtu akasema una kile kidogo. Nuru ya injili ing'are duniani. Pita. Moyo wako una ubinafsi. Ni wewe ni mchoyo. Mchoyo. Nikwambie. Kinachotukia ni sawa sawa. Nikupe mfano mzuri kabisa. Ni sawa sana, una watoto wako, unatoka safari, umenunua mabiskuti, alafu ukaja ukamwambia kila mmoja ukampa bunda lake la biskuti. Alafu baba unarudi unamwambia, "Eh fulani njoo. Hebu naomba unigaie bwana." Utaona watoto wenye moyo mzuri na watoto wenye mioyo ya korosho. Wewe ndio uliyemletea ulempa, kama nigaie kwambia, "Sitaki." Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hapa sina mtu hapa. Kweli uongo? Hivyo ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kujipatia hata singelipendi mwenyewe. Amna. Na kuambia usifanye kama una mipango mizuri kabisa, una mipango, na kuambia huna. Huna hiyo mipango, mwenye mipango ni Mungu peke yake. Kazi unayofanya kuna wengi wanafanya wala hana nafasi kama ya kwako. Lakini wewe unafanya hiyo kazi, Mungu wa mbinguni, sijui nawachelewesha. Ngoja nimalizie, namalizia, nipe dakika mbili nimalizie jamani. Namalizia na ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia hivi, kazi unazofanya wengine anazifanya, jina Bwana litukuzwe, na hawana nafasi kama ulionayo. Wakifanya hivi hasara, kile wanafanya hivi hasara. Lakini wewe Mungu amekuwekea mkono na kubariki. Kwa nini? Kwa nini sasa wewe usimjali Mungu? Ni lazima umjali Mungu. Tuache uchoyo. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione haya, usione shida. Usione tabu kutoa fungu la 10. Fungu la 10 ni ulinzi wa afya yako, ni ulinzi wa mali zako, ni ulinzi. Jina Bwana litukuzwe jamani, ni ulinzi ni ulinzi. Fungu la 10 Bwana Yesu sana. Kana watu mifuko imetoboka kabisa. Nachukua mshahara wote. Unaweza kufanya ni mjanja sana, ukachukua ukachomeka, usema hakuna kutoa.
Hakuna, au nitatoa baadaye. Na ukishaanza kutuchukua au hakutoa fungu la 10, nitatoa baadaye. Hiyo ndio imekula kwako. Jina Bwana litukuzwe. Hiyo baadaye utakapokumbuka na kuambie Mungu akusaidie. Tuko pamoja jamani? Hicho ndicho kinachotaka. Kwa hiyo ukizichukua zitoe hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, ndugu, twakutana Jumapili kwa Jumapili. Na kuambia hivi, huo sio mpango. Ingia hata kwenye Tigo Pesa, tuma hiyo pesa kwa mchungaji kwa namba yake ya simu. Itakuwa imefika vizuri na itaombewa vizuri na utabarikiwa tu. Hamtaki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mwingine hivi vipato vidogo vidogo 50,000, 100,000 nini, kupata 10,000 mtu anakuwa ni rahisi, anaitoa kwa moyo kabisa. Lakini ngoja Daudi pale pale. Mmoja aliuza nyumba yake, aliuza kiwanja milioni 12. Kahesabiwa haya milioni 12 hivi hapa. Mke wake akamwambia, "Baba, fungu la 10 nini? Unataka kuniambia hapa nitoe milioni 1,200,000 hapa, milioni 1,200,000 ni hivi? Una akili kweli?" Bwana Yesu afie sana. Mama kasema ule, baba kashika kidedea, basi akanyamaza. Nakwambia hata yale malengo ambayo walikuwa wameyawazia wala hayakuwepo tena. Unaweza ukaufunga mlango wako wa baraka. Unaweza kufunga mlango wako wa baraka na kuambia kwa kufanya kosa moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri ufike mahali umjali Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndugu zangu, wengine nyinyi hapa mna kazi za madili. Mna kazi za madili, sijui wewe ni mkandarasi, sijui ni nani na kila kitu. Mkandarasi anazungumza habari ya milioni 500. Anazungumza habari ya bilioni na kila kitu. Sasa niseme nisiseme? Namalizia jamani, mchungaji namalizia. Ngoja nimalizie mara moja. Namalizia na hii. Ngoja nikuambie kitu. Bwana inahitaji neema ya Mungu kufika mahali kusimama na Bwana. Ukandarasi huo kakupa Bwana. Elimu hiyo kakupa Mungu. Channel hiyo amekupa Mungu. Fanya sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Tuko pamoja jamani? Usione shida. Umepata faida yako ni milioni 150. Milioni 100. Kata fungu la 10. Shilingi ngapi wana milioni 100 mzee? Milioni 10. Hata haziingii kwenye hizi mifuko haziingii. Si uchukue kibegi tu. Au kimfuko. Jina Bwana litukuzwe. Nakuja hapo naingiza kwa mchungaji huko. Mchungaji, mzigo huo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, wewe utakuwa sio mkandarasi tu. Hivi zaidi ya mkandarasi ni nani? Yaani kwa mkandarasi afu jina jingine top up linaitwa nini? Silijui. Lakini wewe utakuwa zaidi ya makandarasi. Amen. Hamtaki. Sasa shida ni pale ambapo watu wanapatana huko, wanaingia kwenye mabiashara yao huko makubwa makubwa huko na kila kitu. Wakati mchungaji huko hapa hata hauna lolote na kila kitu. Wanaingia kwenye biashara, wanapata faida na nini na kila kitu. Alafu wanagombana huko sasa. Mzuruishi, mchungaji. Mchungaji tumekuja. Haya. Mchungaji tulikuwa tunafanya biashara. Kanzurumu huyu mwenzangu. Kakuzurumuje bwana? Kanzurumu mchungaji. Ngoja tumuite, unamuita. Ah, mchungaji unao umekaa pale. Ehe, jamani hasemeni. Mchungaji tulianza biashara. Huyu alitoa milioni 20 na mimi nikatoa milioni 20. Milioni 40. Tukaenda, tukapata faida mara ya kwanza milioni 20. Sasa mchungaji wauliza, milioni 20 ilipatikana, lakini kwenye kimfuko sijawahi kupata hiyo nani, hiyo fungu la 10 la milioni 2. Sasa hizi kazi zaendaje hizi? Ehe. Tena mchungaji sio hapo tu. Mara ya kwanza milioni 20. Mara ya pili milioni 15. Mara ya tatu milioni 25. Mara ya nne milioni 30. Huyu ndugu amechukua nusu ya pesa, amekula yote na asiye amepeleka wapi? Kila tunavyoongea hatupatani. Sasa mchungaji hilo hapo. Sasa mchungaji wa hema na mabega pale. Yaani hivi mimi na watu humu ndani wanamiliki mavitu makubwa. Kwa nini sasa? Tuko pamoja jamani? Hicho kitu sio kizuri.
sio kizuri kabisa, nataka niwaambie. Sio kizuri. Unatokana na mtu humu unafanya, anafanya kazi hapa mwanzo aamini. Mwanzo mmembatiza, hajawahi kutoa fungu la 10 hata siku hii. Na anafanya kazi zake na kila kitu. Na hivi hatuandiki, sijui kama hapa ni wafa, lakini hatuandiki majina kwenye bahasha kwamba mimi Adamu Isa Shekiao fungu lako la 10,050 hiyo naweka hapa. Kwa hiyo wanaopita nasema Adamu leo katoa. Kama mwezi wa kutoa tunajua hakutoa. Bahasha za wamio zinakuwa plain tu hizo zinakuja hapa. Alafu katika akili yako unajua watu wote hawa kwani anaweza wanaweza wakanijua? Hawezi wakanijua. Fanye ni mtu mzima kabisa, mtu mzima na akili zako kabisa na hivi na unaitikia amina kuliko maelezo. Yaani hiyo imenikona yako ni ya kipekee. Haleluya! Nena Bwana. Lakini hiyo amina yako haipasui pochi. Pochi lako halipasuliwi na hiyo amina. Jina la Bwana litukuzwe. Mnakaa. Mnaenda na huyo mtu mpaka anafika mahali anapa, yani unakaa wewe unamuona tu siku moja huku. Unaona tu anakuja ibada zote sasa na kila kitu. Eh bwana vipi? Hukuja jana kazini? Ah mchungaji, nilistaafu ni leo. Nishastaafu mchungaji na kama miezi mitatu saa hizi hapa. Ha? Haya bwana. Mwaka. Sasa unajua mtu hapa anapostaafu tunapata mafao. Bwana wewe hata zile za kuendea nyumbani hukupewa. Pamoja na nini? Pamoja na ugumu wa makufuli wote huo, wewe ukupewa hata nauli ya kwenda nyumbani kwenu wewe. Jina Bwana litukuzwe. Mbona hatujaona bahasha, hatujaona kikapu kile kikiwa kina bahasha nzito kwa sababu kuna mmoja amestaafu hapo. Na unajikausha tu macho makavu kabisa na kujitia unajua sana. Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani hebu natumpende Bwana. Mungu natumpende Mungu ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpendeni Bwana. Kama sisi ni waaminio, tuna ratiba mkononi. Atakapokuja akiita tuitike. Na hautaenda, hautaingia katika ule ufalme kama haulipi fungu la 10. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu kama una Roho Mtakatifu mwenyewe, huyo ndiye atakaye kushauri kwamba toa, si ndio maana yake hiyo? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kweli nafikiri nimefika mwisho. Jina Bwana tukuzwe. Mimi naomba niishie tu hapo.